program ambayo ipo. Kwanza tunaomba radhi kwa kuchelewa. Program yetu kwenye ratiba ilikuwa inatakiwa ianze saa 3. Lakini kulingana na muda ambao tumechelewa kuanza, tumesema tuombe radhi kwa hilo. Tuna appreciate hilo ambao upo kwetu. Na mimi nakusamehe kwa hilo. Tunaenda kwanza kuingia katika ukumbi wetu na tuko na mwandaji ambaye amesiba kwa ukubwa yangu Charles Brook, Mr. Brown. Tunakaribisha yeye na mimi leo tutakuwa ni moderati kikao hichi program hii. Atatuachia utaratibu mzima wa kuweza. Shikamoo. Mimi naitwa Charles Brook, ni coordinator wa program. Naomba tunape brief kidogo ya kile ambacho tunafanya. Katika kwanza tulikuwa tunaanza na kupokea wageni kuchangia wageni attendance. Cha pili tutakuwa na opening remarks kutoka wageni. Kwa hiyo tutafanya ufunguzi wa guest event overall ya why we are into this program. Yes, lakini mna mwingine siamtambulisha hapa, kaka yangu na mwalimu wangu Dr. Chris Monk. Yes, yes. Kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anajua pia tuko naye. Kwa hiyo wengine hapa ni ushers ambao msaidia na wapiga picha kutoka media. Thank you guys. Yeah, otherwise tuko salama na tuko sawa, tunaweza tukaongoza. Mimi ni wakaribisha rasmi, niwaambie tu the audience is excited. Wanasubiri sana kwa sababu wanajua wana vitu vikubwa ambao wanaenda kuvipata. Na Mr. Ndugu atatuelekeza pamoja na Ashes sehemu za kukaa. Kuna wengine tutakaa pale mbele, vitu vyetu vichache na kwa sababu ya protokali, na baadhi yetu wengine tutaelekezwa sehemu nyingine ya kukaa. Kwa ruksa yenu naomba tuweze kujiunga. Akabaridi flani hivi, kwa hiyo unaweza ukapasha tu kidogo na mtendo na mtendo. Yeah. Okay, so basi makofi wanayo haya. Sio tunajiunga jopo vizuri. Narudia tena na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wow, karibuni sana katika program. Wakati huu kwa sababu tunamwamini Mungu, na kama vile mabunge yetu na serikali zetu zinavyomwamini Mungu, nikaribishe ndugu yangu Charles Nduku. Yeye atatuletea mtu ambaye atatuongoza kwa ajili ya kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu, alafu baada ya hapo tutaendelea program moja kwa moja. Karibu sana. Asalamu alaykum. Kwa nasa sifiwe. Amina. Karibu sana kwenye usimamizi wetu wa kitabu cha usimamizi wa biashara pesa. Tunaweza kuanza kwa maombi kama tusimame. Nitamkaribisha mchungaji mwenye kuku kama yupo. Tuombe. Baba Mungu, Baba wa rehema,
kupenda. Baba uliyetuchagua sisi asubuhi hii kwa rehema zako. Sio kwamba sisi tulio hapa ni wazuri zaidi ama ni wema, lakini Baba ni kwa upendo wako na kwa rehema zako. Tunasema asante Baba. Tunakuja kwako Baba Mungu tukinyenyekea. Sisi ni watu wenye makosa. Tunakosa kuwaza, kunena, kutenda. Baba tusamehe dhambi zetu. Tunakuja mbele yako utufanye wasafi, na tunapofanya kazi hii ambayo Baba umetuchagua na umetutuma, tuifanye kwa nguvu zako wewe Baba Mungu. Tunajileta kwako viongozi hawa wote, watu hawa walioko mbele yako, tunajileta kwako. Tunakuomba tuianze kazi hii kwa nguvu zako. Tunakuomba tuifanye kazi hii kama wewe mwenyewe ulivyotutuma, kama nendeni mkafanye. Baba tunakuja kwako kwa vile tunataka kufanya. Ongoza shughuli hii. Bariki kitendo hiki ili kiweze kikaendelee kuwaneemesha watu wako hapa duniani na kwa utukufu wako Baba Mungu. Tunasema asante na tunajikabidhi kwako. Asante Mungu. Amen. Amen. Asante na utukufu. Asante Mama Mlaki kwa maombi mazuri. Kabla sijaendelea, naomba nitambulishe meza kuu. Wageni wetu wamependeza, si ndio? Asante Kitongo. Tuna mwenyekiti wa bodi ya SLB, Dr. Ali Lai. Karibu sana. Tunashukuru sana kiongozi kwa kutupa heshima kuja. Lakini pia tuna Dr. Chris Mauki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Yeah, lakini pia tuna wenzetu kutoka KCB. Nafikiri baadaye watajitambulisha kwa ajili ya tunaendelea kuwatambulisha wageni wengine wote ambao wanazidi kufika kadri ya wakati. Karibu. Asante sana. Mabibi na wabwana, kwa sababu ya muda wetu ulivyo tight, naomba kwa ruhusa yenu inapendeze niweze kumkaribisha mnenaji wetu wa kwanza ambaye atatoa opening remarks. Sio mwingine, tunasema he is a self-motivated and natural leader. Lakini pia kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuona matokeo yanaonekana katika jamii. Yeye ni enthusiastic professional banker, na ni mtu ambaye shauku ni kuona kwamba
hata Watanzania wa kipato cha chini wana uwezo wa kufanya bank deposit za kutosha. Na baada ya kugundua hilo, wakaja na kauli mbiu nzuri, anasema we grow together. Si mwingine, let us put our hand together, tumkaribishe tumishi huyu ambaye ni chief executive officer wa Tanzania Postal Bank, Sabasaba Mushinji. Makofi mengi kwake. Karibu sana. Ndugu wahudhuriaji wa semina hii, nafikiri tulikuwa tunamsubiria mgeni rasmi atakapofika. We will also acknowledge his presence. Ninayo furaha kubwa sana kupata fursa hii ya kutoa maneno machache. Kwa Kiingereza wanasema opening remarks, and I was struggling to get the right words kwa Kiswahili, lakini nafikiri kusema maneno machache ni muhimu, ndio neno lenyewe katika tukio hili muhimu sana la uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na ndugu yetu, ndugu wangu Dr. Msemwa, kuhusu umuhimu wa kusimamia biashara. Ndugu wajumbe, participants, nimefurahi nimewaona baadhi ya wafanyakazi wenzangu tuliokuwa nao serikalini. Nimemwona Mama Mlaki ametusalia hapa, alikuwa ni treasury registrar wakati mimi ndio nimerudi kuanza kazi benki ya TPB ikiwa nimetokea nje ya nchi. Nashukuru sana Mama Mlaki, you made us who we are today because of your support. Mimi nimeona baadhi ya marafiki zangu wa siku nyingi, nimemwona bwana Maingu aliyekuwa MD wa PSPF at that time, ambaye ndiye alinifundisha mara ya kwanza jinsi ya kutumia kompyuta. Wakati naanza kazi benki, we didn't know wapi tubonyeze ili kompyuta iweze kuwaka. So thank you sir for being here. Lakini nimewaona wengineo wengi, nimemwona Dr. Mzee Fumbuka hapa na wengineo. Kwa kweli nimefarijika, yani the place is fairly very full loaded, na tuna wazungumzaji wazuri ambao wameandaliwa. Ndugu participants, unemployment rate katika nchi zinazoendelea is actually above 6%. Na kwa nchi zingine ambazo hali ni ngumu zaidi kama India, almost above 7%. Na kwa nchi yetu ya Tanzania, over 50 graduates are produced every year na hizi universities. Na wote wakimaliza wanakuwa thrown into the labor market. Na kwa ukuaji wa uchumi wetu ambao bado ni mdogo at 6%, 7%, there are no jobs, there are no sufficient jobs to accommodate all of these graduates. Na hapo ukiongelea sasa wale ambao wanakuwa levels za chini, wale matechnician pamoja na wenye diploma na wenye certificate, na wale ambao wanakomea form 4, form 6, na wale wanaokomea darasa la 7, the message is very clear. There are no formal jobs to accommodate all of these people. Sisi wakati tunakuwa, tulikuwa tukimaliza form 6, tumesoma kweli kweli wakati huo, na kazi zilikuwepo. Waliokuwa na waliosoma mbele yetu, nafikiri walikuwa wakimaliza chuo kikuu, employers have lined up. I choose this, or I leave this, and I pick this. Hiyo dunia imebadilika sasa hivi. And it's a fact, and we will have to live with it. Nchi zilizoendelea kwa mfano kama Marekani, unemployment rate around 4%, 5%. So if you have some basic skills, utapata something. Why is that the case? Ni kwa sababu ya sekta binafsi ambayo ni kubwa, ambayo inaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo, it can provide some kind of employment if you have some basic skills. Lakini kwa nchi zetu hizi, hatuna makampuni kama kina Amazon, or GE Electric, or Boeing, or even McDonald's for that matter. Wanakuja tu, wanafungua franchise. Lakini zile big multinationals ndio zinaanza kukua. Nafikiri CRDB, kuna wafanya kazi zaidi ya 3,000 mkuu, si ndio? Karibu 4,000. Sisi, yeah, we are still a small bank, but we are also growing up, almost about 1,000 employees. Lakini, kwa hao wote ambao wanakuwa produced kwenye labor market 50,000,
who will be there to provide employment for them? Message is very clear. Something has to be done. And what needs to be done ni ile kujiajiri na kufanya kila aina ya biashara ama kutengeneza some form of support ambayo inaweza kufanya wale watu ambao wako kwenye informal sector waweze kugrow. Lakini the fact is over 70% of jobs in developing economies nchi za dunia ya tatu, Tanzania included, hadi 80% zinapatikana kwenye informal sector. Hizo zinatolewa na SME. Kwa maana hiyo, for us to grow, hii SME lazima iplay a significant role kutufikisha huko nchi ya ahadi. Na kwa maana hiyo, effort zozote ambazo zinafanya na watu kama akina Dr. Msemwa kuandika kitabu jinsi ya usimamizi wa biashara ni kitu kizuri sana kwa ukuaji na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. Sababu it will take us time. It will take us time kuwa na big multinationals, big corporations ambazo zinaweza kuabsorb watu wengi ambao wanazalishwa kwenye labor market. Kwa hiyo SME ndio lugha yenyewe. Ukiangalia hii success story ya China, some late 90s, or actually late 80s, early 90s, did even anyone talk about China? None. Kwa sababu wakati huo ndio nchi ilikuwa inabadilika, Fariki Mao ameingia yule rais wa pili na amefanya liberalization na allow growth in the private sector, and it's a big economy, over 1.4 billion people. Kwa hiyo yenyewe tu if you, kama unazalisha maji ukaweza kuuza tu kwenye hilo soko lao tu peke yake, you are a big corporation. Kwa sababu Union Pay ya China sasa hivi kwa namba ya kadi ambazo wanazo sokoni ni the largest in the world, yani kwa hiyo Visa ni ya pili. Lakini who is their target market is Chinese alone. Yani of course wana grow wako kwenye market zingine, lakini almost 90% ya biashara yao iko pale China. Sasa China modo walivyoweza kubadilika mpaka wakafikia hapa, walianza hivyo hivyo kwamba liberalize the economy, private sector allowed, kwa hiyo investors wanaweza kuja, lakini wale walioko ndani wanaweza kuanza kukua kidogo kidogo. And I'm telling you, if you go to China today ukatembelea viwanda ambavyo vinatengeneza these product ambazo unaziona sokoni, you will be shocked by the size of the plant. Kwanza viwanda vidogo, na sometimes hata ukifika ile hygiene mazingira yanaweza kukushangaza, lakini go and look at the end product iliyozalishwa, na wanakuambia kabisa hii ni market kwa ajili ya hii ni product kwa ajili ya market hii, wana standards, they are fairly very good products. Lakini ukijaribu ku analyze predominantly is SME led economy, na kwa sababu cost of production ziko chini, ni changamoto mtu mwingine kuweza kuzalisha na akashindana nao. Na sisi tuna hiyo benefit kwa sababu cost of labor bado iko chini, na most of the raw materials ambazo tunazihitaji tunaweza kuzizalisha hapa nchini, na mazingira ya kupromote product ambazo ziko produced locally na nini is there, the will from the government is there. I'm not speaking on behalf of the minister, atakuja ataongea hayo. Kwa hiyo any effort ambayo kwa kweli inaweza ika grow hii SME na informal sector kwa kweli ni jambo muhimu sana. Na mimi wafanyabiashara ni ndugu zangu, you are key stakeholders to me. Why? If you succeed, I also succeed, si ndio? If you flourish, I also flourish with you. Nina mteja mmoja nilikwenda kumtembelea, akanambia kuna bankers wengi sana wamenifuata hapa. One of that bank brother pa lakini nimegoma kwenda kule. Akaambia kwa nini? Akasema you know when I was useless, nikiwa mteja mdogo yani na struggle, nilijaribu kuomba mikopo kwenye mabanki mengi, nobody cared to listen to me. Waliona tu risk. Let me see an opportunity from me. You guys saw an opportunity
kwa sababu nimeanza kazi kama dereva, baadaye nikatoka nikanunua gari yangu ya kwanza, nimenunua gari ya pili. So you saw huyu mtu ni serious. Tunaweza tukamkopesha akanunua hiki akaongeza akaongeza. Today I'm a very big client. Now these other guys who did not see that I'm very beautiful. Now they see I'm beautiful kwa sababu somebody alinifanya nikapendeza. Hilo jambo lilikuwa zuri kweli kweli kwangu. Nikamwambia, "What do you need from me? Here is my number." Kwa hiyo meneja wako, relationship manager, sipokupa huduma nzuri, wewe nipigie simu tu mimi mwenyewe. Because I want you to continue to be happy na kuendelea kunifanyia marketing. Si ndio? Yes. Kwa hiyo sasa hivi is a flourished guy and facilities is over billions of money and is performing very well. Kwa sababu ile discipline aliyokuwa nayo tangu alipoanza mpaka leo bado anayo. Kwa hiyo mkiflourish na mimi as a banker I flourish and I'm happy to see you guys grow. Kwa hiyo kwa vijana, unemployment is a challenge ambayo itabidi tukubaliane nayo whether we like it or not. Is a fact that we have to live with it. Na kwa maana hiyo kuangalia means yoyote ya kujiajiri ni jambo ambalo haliepukiki. That is a fact. Kwa sababu kuna hata ile idea ya kwamba wazee mstaafu. Lakini hata tukistaafu wote tukastaafu wote ambao tuko kazini leo bado hamna kazi za ku accommodate all of you guys. Kwa hiyo lazima muangalie hiyo na hiyo opportunity ya kujiajiri na kugrow biashara zenu. Kwa hiyo ni mpongeze sana Dr. Msemwa kwa kufikiria kukiandika hiki kitabu. Kwa sababu most of the informal sector operators wanafanya biashara lakini hawana record. Yaani zile processes za record keeping, principles of management of business hazipo. Hela yani hela za biashara ni za kwake, anaweza kuchukua any time any amount without looking at biashara ina pesa za kutosha kuweza kufanya hivyo. Alafu zile basics za record keeping kwamba nimenunua kutoka kwa nani kiasi gani na stock kiasi gani nimeuza kiasi gani margin zangu zikoje operating costs zikoje, kwa kweli ni jambo la muhimu sana kufikiria hizo basics katika kumanage biashara zetu lakini katika kusaidia ukuaji wa biashara zetu. Because if you don't keep records well, usiposimamia biashara yako vizuri, then possibility ya kupata mikopo kutoka kwetu kashumu you are very liquid. Kamalizia nyumba yako, tena kajenga nyumba ya pili, ukamnunulia na girlfriend gari. And on the process you collapse. And if you collapse, we come after your blood, tunauza nyumba, tunafanya nini, and you feel bad about what you are doing. Lakini kama ungekuwa unaweza kukeep record zako, hizi ni hela za benki nimekopa, tena kuna riba actually I have to pay. Na vile vile nahitaji kuhakikisha kwamba I run my business well. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukio la leo ni muhimu sana. Nawaomba mnunue kitabu kilichoandikwa na Dr. Msemwa, mkakisome. It's not an expensive book, lakini baada ya hapo we need to take action. We can build this country if we are all committed. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hayo makofi kama yatoshi, viongeza makofi ya kutosha kabisa. Wow. Now I've understood why we are saying we grow together. Na nimepata hapo, sijajua kama wewe ambao upo hupo ume note down vitu gani. Mimi nimejua kwamba China it's a SME led economy. Na hiyo inatupa hamasa kwa Tanzania na sana sana watu wa Afrika kuweza kucapitalize kwenye hayo maeneo ili kuweza kusonga mbele. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kazi nzuri, na ni kweli tunaona matokeo katika benki zenu zinafanya vizuri sana. Kabla sijamkaribisha mnenaji wa pili, yani kwa ruhusa yenu naomba tuweze kufanya marekebisho kidogo ili tusiweze kumkwamisha mtu hapa. Nimeona mkurugenzi anataka nikwae. Kwa hiyo niombe technician popote alipo tafadhali aweze kufika hapa kwa sekunde chache. Huyu ni mama. Na tunajua kabisa nchi hii inaongozwa na mwanamke, na wamama ndio watu ambao wanatupa
pumziko kwa maana ya kwamba tukiweza kukata tamaa wana mioyo ambayo inaweza ikatusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo katika biashara zetu tunaamini kabisa hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tuna watu ambao wana formalize, wanazilasimisha biashara zetu. Lakini yeye pia ni mke wa mtu mmoja, lakini pia anafanya au tunaweza tukasema kwamba ni founder wa taasisi ambayo inaitwa Madirisha Cooperative, ni women platform. Lakini pia ni mkurugenzi wa GS1, na atakuja hapa mbele kuweza kuzungumza na sisi namna gani ya kuweza kuformalize small businesses. Naomba unyanyue mikono yako na tuweze kupiga makofi kwa dada yetu Bi Fatma Kanje. Tafadhali ongeza makofi yako. Yes. Wakina mama, kama mtu mnapiga na kigelegele kwa mwanamke mzee, sio? Wa mama nisikie kigelegele hicho. Habari za saizi. Wakubwa, shikamoni. Nimefurahi kujumuika katika jumuiko hili la pekee la uzinduzi wa kitabu cha Dr. Msemwa juu ya usimamizi wa biashara na fedha. Kama mnavyosema kwamba wanawake wako positive, na mimi nasema kwamba Tanzania ina grow. Hongera sana Dr. Msemwa. Nchi inafunguka. Watu tunabadilika, tunakuwa. Tumepata exposure muhimu za kuweza kutoa michango katika taifa hili zuri la Tanzania. Na wanasema kila mtu akitimiza wajibu yake inawezekana. It can be done. Kwa hiyo Dr. Msemwa umefaulu. Umeweza kutimiza wajibu wako, pamoja unafanya kazi kubwa za kusimamia mataasisi makubwa ya umma, lakini bado ulishuka chini kuandika kitabu. Huu ni uwajibikaji. Kwa hiyo small business, mtu akiwajibika anakuwa bilionea. Uongo kweli? Sasa leo tutapata historia ya kaka huyu ambaye ni mahiri. Pamoja ni doctor, entrepreneur, amewezaje? Na uandishi wa vitabu ndio itakuwa changamoto mpya ya kizazi kipya cha wanaviwanda Tanzania katika kuelewa mambo. Watu watoe siri zao za mafanikio. Kwa hiyo point yangu, kwa sababu natakiwa nizungumzie formalization, nafikiri niwe katika context hiyo. Tunapozungumzia formalization Tanzania, mambo taasisi, hatuna shida na taasisi. Institution arrangement zipo. Leo hii katika mkutano huu mkubwa tukisema tuzungumzie kwamba ukimaliza chuo kikuu au darasa 7 au form 4 uende BRELA, mimi naona kama ni kitu very shallow. Hizi taasisi zipo. Uongo kweli? Lazima tuzijue. Kwa hiyo audience kama hii, nafikiri kwamba nilete changamoto dogo. Tuvuke kutoka katika kuzungumzia tu kwamba ukasajiliwe, ukitoka leseni ya biashara tena. I think we are above that kwa namna ambapo tumefika kama nchi. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwamba hizi tunapokuwa shuleni, vijana wajue kuhusu hizi taasisi, katika yale masuala ya case studies wanazopewa na walimu, watoke katika zile seminar rooms, waende wakafanye analysis nzuri ya biashara na namna ya kuwa mfanya biashara Tanzania, wamalize wakiwa chuoni. Kwa hiyo ni jukumu sasa la education industry na yenyewe, walimu lenda na wenyewe wa graduate watoke, wawe na masters ya kwenda kutafuta vitu ambavyo vitasaidia vijana wanapomaliza. Maki 1500 ni wengi sana, unaweka wapi? Na if they are not informed, na ndipo ninapokuja kuzungumzia masuala ya zile skills za entrepreneurship ambazo ni acquired. Bado yako makabila ambayo watu wanafundishwa hizi skills bila kwenda shule. Wote tunayajua. Wakinga, Mangi na Mpemba. Hawa wameona sio shule kwenda kwenye formal education, lakini hawa wanaona kwa dukani. Kauza duka la mjomba miaka 10, ametoka ameshakuwa na skills za kumfanya kuwa na competence. Akitoka akienda Mwanza kufungua duka anakuwa tajiri au tajiri. Sasa kwa nini tusiongee hivi vitu? Kwa sababu tunakaa shule muda mrefu, na kama zile seminars hazitaweza kubadilika kuwasababisha hawa wanafunzi wawe na hizi skills, wakija sokoni anakuwa ni burden. Kwanza wanakuwa frustrated, hawaelewi, na inakuwa ni muda mgumu sana kuweza kujifunza. Kwa hiyo mimi katika formalization nataka tuweke katika bigger picture ili tuweze kujua. Lakini tunapokuja katika hizi organic structure ambazo tunaanza kitaasisi,
kuanzia taasisi kama za SIDO ambazo zinatengeneza wajasiriamali zina vitu gani ndani, tukatembelee chendeni tukajifunze kwa sababu sizipo. Na uzuri wa hizi taasisi zote ni za umma ambazo watu wako na mishahara mizuri kutuhudumia sisi wafanya biashara. Hasa inakuwa wewe ndio una matatizo kama haujaenda kujifunza katika zile taasisi. Na bado unakuta katika taasisi kama ya National Economic Empowerment Council wametoa mwongozo wa entrepreneurship kufundisha. Humo ndani kama mtu anataka kufundisha ujasiriamali ni msomi anaweza kuwa mjasiriamali wa kufundisha pia. Iko manyo ya kitaifa ya kutumia kufundisha entrepreneurship Tanzania. Sio kama hapa ndani kuna mtu ameshai kusikia. Tushai kusikia? Sasa tunafeli wapi? Kwa hivyo ninapozungumza formalization kwa nataka kidogo mheshimiwa doctor nilete kidogo kama changamoto. Twende above is normal discussion ambazo bado hazijatusaidia muda mrefu. Kwa hiyo wewe kama una inspiration na kutrain masuala ya entrepreneurship nenda kachukua huo mwongozo. Upo wa namna ya kufundisha ujasiriamali Tanzania lakini pia na wewe ukaishi ujasiriamali wa Tanzania. Na bado nitazungumza kwamba kwa sababu tu nafikiri waziri bado hajafika lakini kwa nafikiri watu wa bank zipo fursa za Tanzania za kusababisha watu wae formalized kirahisi zaidi. Kwa mfano kwa sababu issue tunasema ni capital lakini sio mimi bado siona kama changamoto ni capital. Whether ni mindset ambao tutakuwa tukibadilisha lakini unakuta kuna products ambazo zimeshatengenezwa kisheria zipo tunakaaje kutengeneza framework ya kitaifa ya kuzaccommodate. Nazungumzia pesa za halmashauri. Unazisikia? Ndio. Kiasi gani? Billions of shillings. Lakini kama tutatengeneza mfuko kama ule wa road fund mheshimiwa, tukaziweka katika basket moja tukapata industry development fund, bado hazitusaidia. Ambazo ni mapesa yanatoka kila wakati. Kwa hiyo nafikiri wakati nchi imekuwa sasa, pengine wakati hizo models zinakuwa developed bado palikuwa tuko chini. Lakini as now hii nchi ya uchumi mkubwa. Jamani watu watatupiga tikitaka humu tumekaa tutashindwa kutoka. Uongo kweli? Sasa ni hii forum ambayo nafikiri kwamba Dr. Msemwa isiyo tu ya kwanza ya mwaka huu. Iwe ni annual event ya kuweza kufanya discussion ambazo ni critical kwa ajili ya kutengeneza development framework kwa ajili ya nchi yetu. Nafikiri tuchukue kama ni agenda ya kitaifa. Na nimesoma kitabu chako kidogo kuhusu masuala ya biashara. Na nafikiri watu hatujajua maana ya ujasiriamali. Ukisoma hichi kitabu utashangaa. Mjasiriamali ni nani? As long as umeanza kufanya uzalishaji nchi, wewe tayari unakuwa na mindset ya kibilionea, tajiri. Lakini ukutana na mtu anakuambia nipo tu. Yaani umejiua kabla hujafa. Tuko pamoja? Sasa katika formalization unajiformalize mimi kabisa nimeshaanzisha duka langu tayari mimi nina mindset ya grow kutoka duka la sehemu yangu naokaa mpaka labda niwe na chain ya supermarket Tanzania. Hiyo ndio vision unatakiwa uweke unapoanzisha duka kwa sasa hivi. Kwa hiyo naona kwamba tunapoenda kwenye hizi masuala ya formalization ya kitaasisi tunakuja sasa ni kitu gani kipo katika industry ambacho kinaweza kutusaidia. Banks tunazo kubwa tena za mifano. Usikia seribi mna wafanya kazi 4,000, it's a big bank. Kwa hiyo kumbe hatuna tatizo tena la bank. TPB, NBC, Lemweni, NMB, watu wote tuko katika inchi na tunaweza kuanza kuzalisha. Lakini ambacho nimekiona kwa experience yangu, matu navukuja sasa kwenye experience, usimamizi na uongozi, leadership. Yaani self management wa Tanzania naona tuna shida. Yaani ile management yenyewe ile structure ile ambayo unatakiwa. Maana sasa hivi vitu ni science. Kama leo umeanzisha biashara yako, wewe ndio manager, wewe ndio mnunuzi, wewe lazima uchoke, ushindwe, uwe frustrated, utoke. Kwa hiyo tunashia kati ya mwaka mmoja mpaka miaka mitano watu ni survival either mtu amebaisha pole na baisha biashara kila siku. Sio kwa tunakimbia mapungufu ya uongozi wa taasisi. Yawa bona mtu kauza kitu kakaa miaka 4 mitano ameondoka pale anafikiri kwamba akienda kuanzisha kitu kingine anakutana na challenge ile ile. Ni lazima tuwe na uwezo wa kuelewa namna kusimamia taasisi. Maana ile biashara tayari ni institution. It's an organization ambayo inatakiwa iwe na board,
iwe na management, watendaji wa kila siku. Na wewe mwenyewe kama inspiration unaweza kuwa ndio mwenyekiti wa bodi wa hiyo taasisi yako. Kama hautoiarrange hiyo taasisi hivyo kila siku itakupiga. Hautotoka. Kwa hiyo tunaishia kubadili. Kwa formalization inaanza pia na sisi wenyewe katika namna ambayo tunaweza tukajipanga kwa ajili ya kuwa na taasisi ambazo zinawajibika kufuatana na kitu kinaitwa corporate governance. Hasa maneno ya Kiingereza ukiyasikia unaweza kama unayaogopa, lakini ndio science ya biashara. Yaani lazima ufuate kanuni za uendeshaji wa taasisi ili taasisi yako itoke. Kwa hiyo mimi naanza kusema kwa kifupi kabisa kwamba unapotaka kuanzisha biashara ya Tanzania, mazingira ni rafiki kwa sababu hatuna tatizo la taasisi. Tushavuka. Masuala ya kifedha yapo kwa maana mabenki yapo. Product ambazo zinaweza ku accommodate wajasiriamali ni kazi ya kina Abdul Majid kujiongeza, kuona namna gani mnaweza mkatengeneza customized program nyingine kwa startup ambao sasa ndio wengi. Watu wa graduate anaweza kuja na collateral gani? Hawezi kuja nayo. Kwa hiyo hizo startups ambazo mnatakiwa sasa hivi mjiongeze tuweze kuafikia ile kodi leo ni jambo muhimu. Lakini huu mfuko mkubwa wa pesa za halmashauri ni namna gani tunaweza kuaccommodate tukaleta matokeo makubwa na yenye tija kwa watu wengi. Na nafikiria mfano wa road fund ambao wameweka kuwa na eneo moja kubwa la kuweka pesa zote za barabara katika mfuko mmoja. Unawezekana pia mfuko wa ujasiriamali mkubwa kutokana na pesa za hizi halmashauri na mabenki hapo mkagawana kutusaidia na kufacilitate. Kingine ambacho ni muhimu zaidi ambacho tunaweza tukakizungumzia au kukiwekea msisitizo ni viwanda. Viwanda vina mambo mengi. Unapokuwa mzalishaji unafanya value addition. Toka unaanza sasa kufikia masuala ya raw material. Uje nani ambaye atakuwa ni reliable supplier wako? Je, hiyo biashara ambayo umeingia ina umuhimu? Ina soko? Kwa hiyo unakuta saa nyingine kupitia WhatsApp mtu kashakwambia umeingia kwenye biashara, alikuja kuja kumbe mazingira ni magumu. Either biashara yenyewe ni seasonal au ni ya msimu. Kwa mfano kama sekta ya asali ambayo ina utajiri mkubwa lakini na season mbili Tanzania. Kama hujajua tayari umeshaingia kwenye tatizo. Kwa hiyo haya mambo ya viwanda yanataka sana watu waweze kufahamu. Na usiende kwenye viwanda kama hujasoma. Na taasisi ya kufundisha ni SIDO. Pita kwanza kule, pigwa msasa vizuri, ukiingia kwenye industry ya viwanda unaweza kuogelea vizuri. Sababu muda ni dakika 15, nimeona kwa kifupi nimeleta hii changamoto na tunaomba kwamba hii conference iendelee kuwa endelevu kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala ya biashara hapa nchini. Kwa hiyo mashehe tunashukuru sana. Ah, come on guys, you can do better than that. Ongeza makofi ya kutosha kwa ajili ya dada yetu, mama yetu. Nilisema kwamba mama wapo na nchi. Na kwa kweli wengi walikuwa wajui kama kuna vitu vya ujasiriamali vipo formalized ambao tunaweza tukajifunza na kuweza ku take advantage of it. Kuna vitu vichache ambavyo nimeweza ku note down na mimi kila mmoja ameweza kufanya kwa sehemu yake, lakini kuna mwandishi mmoja aliyewahi kusema akasema everything fall or rise under leadership. Kwamba jambo lolote linaweza kukua au kuporomoka kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kabisa tuna strive kuweza kuongeza uwezo wetu wa uongozi. Lakini mara nyingine amesema kwamba capital sio lazima tu uwe utafute mtaji fedha. Unaweza ukacapitalize kwenye mahusiano, unaweza knowledge ulionayo ikasababisha uweze kuwa na capital ya kuweza kufanya mambo yako mengi. Ya na mengi mengine ambayo pointi kubwa kabisa ambayo ameizungumza, anasema ya kwamba Tanzania hasa watu ambao wanaanzisha biashara ni lazima tubadilishe mindset na kuweza kuiona biashara ni endelevu, sio kuwa selfish. Ukifa basi haujaandaa mtu ambaye anaweza akapeleka biashara yako kwenye miaka 100, miaka 200, miaka 300 ijayo. Na niwaambie tu kwa wale wasiojua, uchumi wa nchi hii zinaendeshwa na taasisi nyingi ambazo pia ni zikifamilia. Mataasisi kama Samsung ni ya kifamilia. Leo hii Tanzania tunaona kuna mataasisi ambayo yapo yanaendeshwa ya kitanzania. Kwa hiyo biashara ndogo, mimi naambiaga watu hakuna biashara ndogo. Sema unaanza kwa udogo. Kwa hiyo biashara ambayo uko nayo inaweza ikaenda vizuri. Asante sana madam, we really appreciate. God bless you. Na naamini kabisa watu ambao wameingia hapa ndani wameelewa
na tunatamani haya mambo yawe endelevu. Kabla sijawakaribisha watu wa KCB kuweza kuzungumza na sisi, nitambue tu kwa kifupi kabisa uwepo wa watu ambao naamini kabisa waliweza kufanya mambo makubwa katika taifa letu, na ni vyema wengine tulikuwa tunawaona tu kwa bali leo wameingia, at least wasimame na kuwave. Nimkaribishe ndugu yangu, kaka yangu Nehemia Mchechu ambaye alikuwa former CEO wa NHC. Karibu sana. Makofi kwa wake tafadhali. Wow, asante. Really appreciate your presence. Lakini pia tuna baba wa biashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na si mwingine ni RTO, Regional Trade Officer Dar es Salaam, Mr. Masa, popote alipo. Tafadhali makofi kwake. Wow, asante sana. Wakati huu ni wakaribishe sasa moja sponsors ambao wameweza kutusababisha kuweza kuwepo mahali hapa, sio wengine. Wanasema always go ahead, always push forward, don't stop, don't allow limitation to hold you back. So wengine ni KCB na kauli mbiu yao ya push forward. Nimkaribishe Bi Esnat Holela aweze kuja kutusalimia. Makofi kwake tafadhali. Habari za asubuhi. Waheshimiwa wote mlioko meza kuu, vijana wote mlioko kwenye hafla hii, mabibi na mabwana, habari za asubuhi tena. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, uongozi na wafanyakazi wa KCB Bank Tanzania. Kwanza, kabla ya kusema chochote, ningependa kutoa pongezi nyingi sana kwa Dr. Fred Msemwa kwa ajili ya shughuli hii ya kuzindua kitabu chako cha usimamizi wa biashara na fedha. Hongera sana. Sisi kama KCB Bank tunafurahishwa sana na taasisi ya Youth Dreams Foundation, na kwa jinsi ambavyo mnashika mkono vijana kwa kujaribu kutimiza au kuhakikisha kwamba vijana wanafikia ndoto zao na malengo yao. Na sisi pia tuna program mbalimbali ambazo tunazifanya kama benki ya kuwashika vijana na kuwashika pia wanawake pamoja na jamii kwa ujumla. Hii yote ni kuhakikisha kwamba jamii haikai kutegemea kuajiriwa, lakini kujiajiri wao wenyewe. Tuna program yetu ambayo tumeianzisha mwaka 2016 inaitwa Tujiajiri. Na tulivyoanza mwaka 2016 tulianza na wanawake. Ilikuwa inaitwa Tujiajiri, actually inaitwa still Tujiajiri Women, ambayo hii tulianza na wanawake takriban 256, na nia yetu kubwa ilikuwa ni kutoa wanawake katika kuwa tegemezi pamoja na kukaa kutegemea kuajiriwa. Tulitaka wanawake waweze kusimama wao kama wao, kujiajiri wenyewe na kuweza kutekeleza na kufikisha malengo yao. Kwa hiyo tulianza kwa kuchukua wanawake ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na tulijaribu kukaa nao, kujaribu kuwasaidia jinsi gani wanaweza kurasimisha biashara zao, na kama mambo ambayo yaliongelewa hapa na wasemaji waliopita, tulikuwa na categories kama tatu ambazo tuliangalia. Tulikuwa tuna wanasheria ambao walikuwa wanatembelea biashara hizi, na zile ambazo hazijarasimishwa tuliwashika mkono kuwasaidia na kuelekeza jinsi gani ya kuweza kurasimisha biashara zao. Tulikuwa pia na mtu wa accounts ambao alikuwa anawasaidia jinsi ya kufanya records keeping, kama ilivyosemwa kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara lakini faida yake haioni, kwa sababu anashindwa kutofautisha fedha za biashara na fedha za kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo utakuta anatoa, mwisho wa siku biashara inakufa. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba tuna mtu ambaye alikuwa anaenda kuwatembelea kuhakikisha kwamba wanaweka records zao vizuri na wanaweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba wanapata faida ya ile biashara inayofanya. Lakini pia tuliona pia kuna gap kidogo katika masoko. Kwa hiyo kukawa kuna mtu wa marketing ambaye alikuwa anaweza kuwasaidia ni jinsi gani ambao unaweza kaibrand biashara yako. Kwa sababu unaweza ukawa wewe unauza kitu fulani na huyu anauza kitu fulani. Lakini ukaona watu wengi sana wanaenda kununua kitu kwa mtu huyu na sio wewe. Ukawa unashangaa kwa nini mtu ananua huku na sio huku. Lakini saa nyingine ni jinsi tu mtu anavyojibrand na kujiposition na jinsi anavyolikuza jina lake ili kuweza kupata watu kwenda kununua vitu kwake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni chini ya tujadili wanawake,
baada ya kufanya hayo masomo ambayo yalikuwa darasani, tukafanya kuwatembelea biashara zao, na baada hapo tukawashika mkono wanawake kama 14 baada ya kuwapitisha katika competition ambayo walikuwa inabidi waandike business proposal. Wanawake 14 tukawapa msaada ya shilingi milioni 5 ambao wangeweza kujisaidia katika biashara zao kama kununua vifaa na vitu kama hivyo. Kiachana na hiyo, pia mwaka 2019 tuka launch tujiajiri vijana, na hii nadhani inahusu sana vijana hapa. Tujiajiri vijana kwanza pia ilikuwa na kama theme ya neno wenyewe tujiajiri, vijana kuweza kujiajiri. Kuna vijana wengi sana wanamaliza chuo lakini wanakuwa wamekaa nyumbani wanasubiri ajira. Tukakuta mtu amekaa miaka 5, miaka 10 anasubiri kuajiriwa. Lakini tukawa tunajaribu kuambia kwamba unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Tulichukua vijana 168 tukawapeleka VETA ili waweze kupata ujuzi wa zile courses ambazo wao walitaka kutegemea, ni wao walichokuwa wanataka kufanya. Kwa kuna wengine walienda kwenye mambo ya food production, wengine walienda kwenye mambo ya beauty, welding na vitu vingi. Na baada ya pale waliohitimu walikuwa ni vijana 118 ambao this week ya Alhamisi nadhani tarehe 17 ndio wali graduate. Na baada ya hiyo bado tunaendelea kuwachukua wale vijana ambao walio graduate pamoja na wengine pia. Sasa hivi tunaenda kwenye season sasa ya kuwafundisha entrepreneurship, ambao kutakuwa kuna wajuzi na kutakuwa kuna, na tunafanya kwa kushirikiana na NEC, Baraza la Uwekezaji Tanzania. Yote hii ni kwa ajili ya kujaribu kuwawezesha vijana. Kwa hiyo tunaelewa kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa, na sisi kama vijana tusikae tukategemea kuajiriwa. Inabidi to think of that outside the box. Tujiajiri wenyewe, tutafuta vitu vya kufanya. Unaweza kuona labda kitu hiki ni kidogo sana, lakini uwezi kujua kitu hicho ukikifanya kwa passion kinaweza kukufikisha wapi. Tunaona kuna watu wanaanza kuuza juice tu za kawaida, lakini utakuta mtu jinsi anavyoibrand ile juice yake, jinsi anavyoongeza vile sijui niseme nini, vionjo vinamfanya mtu akauza sana, vinamfanya mtu akasikika sana na akatengeneza sana faida kuliko hata yule mtu ambaye anasubiri kuajiriwa. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuwakaribisha KCB Bank, na pia katika lengo la kujaribu kuwafikia watu wengi, tuna huduma nyingi kama za benki ya mitandaoni ambayo tunajua sisi kama bank hatuwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia branches. Tanzania tumebarikiwa na nchi kubwa sana. Kwa hiyo tuna huduma za mobile banking, internet banking, agency banking ambayo inamfikia mtu pale alipo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana, na ningependa kuzidi sana kumpongeza Dr. Fred Msemo. Hongera sana. Asanteni sana na karibuni sana. Orofi yote wamesema maneno ya legal, kesi si nyingi jamani. Kama hauna ufahamu wa kesi, ina maana biashara yako itakaa vizuri. Lakini wakawazungumzia pia maeneo ya financial management, namna gani ya kufanya record keeping, lakini pia kufanya costing. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anauza sana kwenye restaurant, lakini mauzo ni mengi, jioni anapata faida ya shilingi 20. Ukiangalia volume of work na mauzo na kile alichokipata, ni sawasawa tu angelala na kuweza kutafuta kitu kingine ambacho kisingechosha. Lakini hii yote inatokana tu na kufanya costing yake ya kuweza kufanya vizuri. Lakini baada ya kupata msaada huu ambao watu wa KCB wamefanya, leo hii ana enjoy na anaweza kutengeneza profit za kutosha. Once more, tuwapongeze kwa kazi nzuri. Hongereni kwa kazi nzuri sana sana. Nimkaribishe mwakilishi wa Sanlam kama yupo. Tumeona watu wa NBC wa karibu sana, uweze kuzungumza na kusalimia watu. Karibu sana. Kwa interest ya muda, naomba itoshe kusema itifaki imezingatiwa, na napenda nianze kwa kuwasalimia wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Musa Mwenyidaho, ni mkuu wa kitengo cha biashara ndogo na zakati kutoka benki ya NBC. Na leo nimekuja hapa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa NBC Bwana Tobal Sabi, ambaye amepata udhuru na kushindwa kuhudhuria in person. Ama baada ya salamu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema siku ya leo.
kutuwezesha kuwa mahali hapa muda huu. Ndugu zangu, naomba niendelee kwa kumpongeza sana Dr. Msemwa na Dreams Youth Dreams Foundation kwa kutambua umuhimu wa elimu ya biashara na kuandika kitabu hiki kwa lugha ambayo asilimia kubwa ya Watanzania tunaelewa. Hongera sana Dr. Msemwa. Wajasiriamali wadogo ni kundi kubwa sana hapa nchini na lina mchango mkubwa sana katika uchumi wetu. Hivyo utambuzi wa umuhimu wa sekta hii uliofanywa na Dr. Msemwa na Dream Youth Dreams Foundation hauna budi kupongezwa sana. Kwa sababu kwa wastani biashara ndogo na za kati ni zaidi ya 90% ya biashara zote tunazoziona hapa nchini. Ukitoka tu nje hapo unaanza kukutana na biashara ndogo na za kati. Pia biashara ndogo na za kati zina mchango mkubwa katika pato la taifa. Ni zaidi ya 35% ya pato la taifa inatoka kwenye biashara ndogo na za kati. Na hizi biashara ndogo na za kati zina tabia moja kwamba kulingana na definition ya biashara ndogo na za kati ya Tanzania ni biashara ambazo zinaajiri watu mpaka watu 100 kwenye biashara moja. Kwamba hawa small medium enterprises wanatoa hiyo employment na ina include yule ambaye ndio mjasiriamali mwenyewe ambaye ndio owner manager. Sasa ukichukua hiyo takwimu kwa uchache ukasema let's say biashara moja inaajiri watu 5. Ukizidisha kwa biashara milioni 3, manake unazungumzia ajira zisizopungua milioni 15. Na Tanzania saizi tuko kwenye milioni 60. Sasa utaona ni kwa kiasi gani ili kundi la biashara ndogo na za kati lilivyokuwa muhimu kwa upande wetu. Hivyo Dr. Msemwa, kwa mara nyingine tena napenda nikupongeze kwa kutambua umuhimu wa kundi hili. Sasa kwa upande wetu NBC nasi tunalitambua hili na tumefanya hivi kwa kushiriki kwanza kwenye kudhamini uzinduzi wa hiki kitabu muhimu na pia kuhudhuria kama ambavyo tumefanya hapa. Na katika kuboresha sekta hii ya biashara ndogo na za kati, benki ya NBC inatambua kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wajasiriamali wadogo na wakati. Hivyo basi ina huduma na bidhaa mahususi ambazo zinalenga kutatua hizo changamoto zao. Sasa kwa uchache nigusie changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni gharama za uendeshaji ambazo nafikiri kwenye kitabu zitakuwa zimekuwa covered. Mara nyingi huwa tunashindwa kutofautisha kati ya fedha ya mjasiriamali na fedha ya biashara. Kwa hiyo tumelitambua hilo na sisi tumekuja na solution ambayo iko kwa upande wa benki kwamba angalau sasa tupunguze gharama in such a way kwamba tusimpe mzigo mkubwa kuweza kuzimanage hizi biashara au kuzipanga. Lakini kwa jitihada zilizofanywa na dokta, maana yake tukichanganya jitihada kwa pamoja tutapata mafanikio makubwa sana. Hivyo basi tunafahamu kwamba uweze kufanya biashara bila kuwa na account. Kwa hiyo tuna account mahususi inayomlenga mjasiriamali mdogo na wakati inajulikana kama account ya kuwa nasi. Account hii haina makato. Sasa kwa lugha nyepesi ni kwamba ukiweka laki moja au milioni moja ukakaa baada ya mwaka utaikuta iko vile vile. Sasa ni kitu ambacho kwa mtu ambaye anaanza ukimjengea mazingira haya nafikiri ni jambo ambalo litamsaidia sana. Lakini jambo lingine hiyo ni upande wa gharama za uendeshaji. Pia kuna swala la upatikanaji wa mikopo. Dada yangu aliongelea pale mkurugenzi wa JS1 kwamba mikopo nayo ni muhimu katika biashara. Japokuwa sio mikopo kama is a silver bullet kwamba ukiwa nayo tayari umetatua matatizo yako. Unahitaji mambo mengine kama elimu.
unahitaji wadau mbalimbali katika kuhakikisha mambo yako yanaenda sawa sawa. Hivyo basi kwenye kutoa mikopo tumepunguza gharama pia. Kwamba kwa mtu ambaye anayekopa mpaka milioni 150, you can imagine ni kundi kubwa sana. Tumepunguza gharama ambazo zinafikia gharama ya mkopo zinapungua mpaka unaweza kuzipunguza kwa kiasi cha pesa taslimu za Tanzania zisopungua milioni 1 kutegemeana na jinsi ambavyo utakavyoomba. Sasa kingine sasa ambacho ni muhimu sana, tuna business clubs na business clinics ambazo sasa umepata mkopo unautumiaje, unaurejeshaje? Ndio tuna tuna hizo platforms wajasiriamali wadogo na wakati tunaweka pamoja waweze kujadiliana matatizo yao, kujadiliana fursa zao, kufanya networking katika hizo business clinics na business club. Sasa kwa karibu kabisa katika hizo business clubs tunashirikiana na taasisi za serikali kama vile TanTrade, Baraza la Uwezeshaji, TBS, SIDO, kwa sababu kwa njia moja au nyingine huwezi ukazikwepa hizi taasisi kwa sababu ni taasisi ambazo ziko mstari wa mbele katika kuhakikisha wajasiriamali wadogo na wakati wanafanikiwa. Hivyo basi kwa ajili ya muda napenda nimalize kwa kusema nawakaribisha sana benki ya NBC ili kwa pamoja tuweze kufanyia kazi kitabu hiki na kazi ambayo imeandaliwa au imeanzishwa na Dr. Msemwa iweze kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba tuongeze tena makofi kwa ajili ya presentation nzuri. Na nipende kunukuu maneno yake, anasema kwa kumalizia kabisa. Unajua mtu anaposema finally anafanya conclusively, anasema anatukaribisha kwa pamoja ni benki ya NBC ili tuweze kutekeleza na kufanyia kazi kwenye hicho kitabu. It's a must read book. It's not should, you must have it. Ni lazima uwe nayo, na ukishakuwa nacho NBC wanakukaribisha, unaenda tiketi yako, visa yako ni kitabu, mnachakata. Na kwa sababu wana business credits, kama nili take note vizuri, wanasema wana business clubs and business clinic, hauwezi kushindwa. Kwa ruksa yenu tuweze kupata mrejesho au maswali mawili matatu kwa presenters, especially banks au walotangulia. Kama kuna mtu ana swali hajaelewa vizuri, unataka kujua hiyo business clinic inafanyikaje, tupate muda wa dakika 10 hivi wa kuweza kupata maswali. Na naamini bankers na sponsors walio mahali hapa wapo vizuri kuweza correspond on that question. If you will allow, kama mtaniruhusu tuweze kuendelea huko. Tujitahidi tuende kwa dakika mbili. Yeah, kwa
karibu kama kuna mtu mwingine. Yes, madam. Wacha tu kwa sauti hapo. Anse, safi, lazima ujue how to sell. Wow. Karibu bro. Tunaomba kila mmoja afuate sekta sola hiyo iko. Lakini tukumbuke kwamba China wanaambia waweze kuplant ingine mbalimbali kwa mimea yao kuanzia kwa nasari, elimu ya awali. Kwa sola la kufundisha vijana kuhusu sola investment ama entrepreneurship, tusifoka sola hiyo iko. Tunasema katika ngazi ya shilingi mbali enterprise. Wow. Asante sana kwa mchango mzuri. Baada ya kufanya program ya wanawake mwaka 2016, mlipata wanawake takribani 200. Naomba utupitishe katika mchakato. Ni je, wanawake wote 200 wali graduate? Lakini baada ya graduation, kitu gani kilifanyika ambacho mnasema kwamba tumewapa soft skills, tumewapa technicalities, lakini tumewawezesha pia kwenye link za kwenye markets au katika financial fund? Karibu sana. Wakati huu mtu wa CRB aweze kujiandaa kutoka kwenye hiyo interview, tutamkaribisha aweze kusema mambo machache. Asante kwa swali lako zuri. Uwagizo kuhusu tuli history wa tech through na wakwa sasa hivi. Yes. Tuli kwanza katika kufanya hili tulitoa tangazo na tukawaelezea kwamba tunahitaji kuwapata wanawake kiasi fulani kwa ajili ya kufanya kitu hivi. Kwa hiyo walikuja wakajisajili, wakalazima wakajiandikisha na kusema kwamba wako interested kwenye hiyo program. Tukawachukua na tukaanza nao kama nilivyoelezea awali, kwa vile darasani na mafunzo ya sasa katika jinsi ambavyo tulikuwa tunaendelea, kuna ambao walikuwa wana drop out. Kwa sababu tulipoanza nao tulisema kwanza tunaanza mafunzo ya darasani. Kuna wale walikuja kwenye mafunzo ya darasani, lakini wengine walikuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya actually ilikuwa ni siku tatu, ilikuwa ni wiki moja. Lakini mtu mwingine anakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu amesha drop out. Kwa sababu alisikia ni benki wamemuita, akajua tu anakuja kuchukua pesa na kuondoka. Mentality ya going wrong sana kwa watu wengi. Kwa hiyo wengine wali drop out hapo wakapungua. Tukafika kwenda kwenye biashara zao. Wengine wakaogopa, hata tukifika mkitaka kuwapa hizo elimu wanajua ni TRA, wanasio kuwachunguza labda au kufunga biashara zao, wengine waka drop out. Tulipomaliza hapo, tulipofika sasa kwenye zile brands za kuwapa hizo milioni tano, tulitaka wanawake zaidi ya hao. Lakini baada ya kutangaza, tulifanya matangazo kwenye vyombo vya habari, tulitoa kwenye social media platforms zetu. Lakini watu walikuwa wanaona kama it's too good to be true, kwamba wanatupa hela za bure, haiwezekani, labda ni matapeli au sio, ni kitu gani. Kwa hiyo watu ambao walikuja na kujaza zile form na kukwalifa kila kitu, ndio wakabaki hao 14 katika hao watu wote. Although wengine ambao walikuja sasa kusikia hawa wameshapata hizo pesa, wakajua kwamba ni kweli, ndio wakaja sasa, kumbe ni kweli, tulidhani ni uongo. Lakini bado wapo na bado kama benki tunawafuatilia na bado wanatushirikisha wakiwa wamekoma kwenye lolote, tunaendelea kuwapa elimu ya kibenki bure. Kwa hiyo bado tuko nao na bado tunaendelea kuwa nao. Asante sana. Tumpongeze kwa kazi nzuri na majibu mazuri. Na naamini kama umesikiliza vizuri, kuna jambo hapo ambalo tutaweza kuona. Kuna ka culture fulani ka Tanzania na Afrika, na naamini kabisa Mungu atatusaidia tuweze kuondoka nacho. Kakuwa waoga kutokimbilia fursa. People are not aggressive. Wanasubiri. Sasa subiri sana, utakuta mwana si wako. Ladies and gentlemen, ni heshima yangu sasa kumkaribisha pia msemaji kutoka CRDB, anasema the bank that listen, Mr. Prosper Nambaya, yeye ni director of corporate banking, aweze kuja kutusamia na kuweza kusema what is been happening kwenye bank ambayo inasikiliza wateja. Karibu sana.
popote ulipo. Naomba niwashukuru. Kwanza kabisa nishukuru meza kuu, alafu nimshukuru pia Dr. Msemwa. Kweli kitu alichokifanya hata sisi pia kimetupa ile amshamsha. Wengine tulikuwa huko mikoani tumeingia usiku wa manane, lakini tukasema lazima tuje hapa tushirikiane na nyie. Kwa sababu gani? Ya ile theme kwamba ndoto ya vijana. Hata sisi wenyewe tulikuwa vijana zamani, tunazeka lakini tunajua umuhimu zile fursa ambazo hazikuwepo, sasa tusaidie tunazifufua vipi. Kwa na kushukuru Dr. Msemwa na meza kuu, wageni waliko wote, mabibi na mabwana na vijana, habarini za asubuhi. Mimi nimesema tu niongee machache, imepoa dakika tano, lakini nimesema tu kuongea very brief. Mimi niko kama director of corporate banking. Tunahudumia wateja wakubwa kuanzia bilioni 3 na kwenda huko mwisho hakuna kikomo. Tunakwenda mpaka dola bilioni 1 ngapi. Tuna namna ambazo tunashirikiana na mabenki ya nje na mabenki ya ndani kufinance miradi mikubwa. Lakini kwenye ile miradi mikubwa tuna finance, uwezi tu kusema unampata leo unampa Baresa bilioni 1. Zile pesa ziendi kwa Baresa milioni 1. Kama na kiwanda cha juice zitakwenda kwa wakulima, zitakwenda kwa matransporter wanaokuja kusupply zile kama ni mananasi. Wakulima wako kwenye vikundi. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba tuna kitu tunaita value chain. Unavuanzia mtu anavopata ni kama nyumbani. Baba unapata mshahara milioni 10. Lakini kuna mama anatakiwa aende saloon. Anatakiwa nayo na malkia account. Kuna watoto anatakiwa waende shule. Wana scholar account kama wako chuo kikuu. Kuna watoto wadogo wanaokuwa, kuna junior jumbo account. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba tumefreshwa kwa sababu kama CRDB tuna specific product kwa ajili ya kina mama. Na tumeshirikiana na mabenki makubwa, mashirika ya kimataifa ambayo yanatoa guarantees kwa ile mikopo ya kina mama. Na tumefika mbali. Hii ni program inaenda karibu miaka 5 sasa. Sasa nini kinatakiwa tufanye kama benki na nyie kama vijana mje mtushauri? What can we do as a bank to reach youth? Kuna kitu tunasema ushauri pia. Benki sio tu kukupa mkopo. We kama kijana unapokuja benki, ni vitu gani ambavyo vinamisi? Tumeona hapa mama ameongea vizuri sana. Ile ku keep records. Tumeona sasa hivi kuna fursa nyingi kwenye kilimo. Sisi tuna kama benki tuna finance sana mazao makubwa ya kilimo. Tuko kwenye kahawa, kwenye korosho, tuko kwenye tobacco, tuko kwenye pamba. Weka zao lolote. Mwaka huu tu wenyewe tumetoa zaidi ya bilioni 500 kwenye kilimo tu. Lakini unaposema unaenda una finance korosho, una finance pamba, kuna zile AMCOs. Zile AMCOs ni kama jumuiya ambazo zina mtu mmoja mmoja. Na majoto kule ni kina mama, na sasa tumeona vijana wengi sana wanaingia kule. Zile wanafungua account ambazo tunazita fahari huduma, fahari kilimo account, hazina makato. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nataka kuomba vijana wenzangu ni kwamba hata mimi ni kijana sana pia. Nilikuwa naomba vijana wenzangu kwamba sasa hivi kuna fursa nyingi sana zimeanza kuja Tanzania. Kwa mfano tu kwenye kilimo kuna kitu tunaita contract farming. Kuna vijana tumeona huku Kibiti wapi wanakuja benki. Wamemaliza SUA, wamemaliza wapi, wamejiweka kwenye vikundi, wako vijana 20. Wamenunua shamba lao, wengine wamepewa mashamba hata ya urithi. Wanakuja benki, hawana chochote, lakini wana contract ya kulima zao fulani ili kumsupply mtu fulani. Wana oda ya kusupply mananasi kwenda kwenye kiwanda cha Sayona, kiwanda cha Baresi. Mananasi yao yakimalizika yana soko. Wanapofungua account moja kwa moja, ukifungua account unapewa cover assurance kwenye ile account yako. As long as account inakuwa active, yule member akifariki, akipata ulemavu anapewa cover insurance yake ya active. Kwa mimi ninachofikiria kama kwenye kilimo kumekuwa na hizo fursa. Sasa hizi kuna fursa, tumekuwa hata tumewasiliana na yule mama mkurugenzi, ile zile fursa za nini zile wanasema local empowerment, local content, mama Bangi Isa. Tumeshakaa naye sisi kama benki na wao kama taasisi, tumeka technical teams mbili. Tunaangalia kwenye kila project inayokuja Tanzania, local content una supply vipi wale watu. Unakuta vijana wamekuwa wajasiriamali, wamepata contract ya kusupply kokoto tu kwenye mradi labda wa SGR. Wanatakiwa waje kwetu wakanue magari ya tata, gari moja dola 65,000, lakini hawana ile ya kuanzia.
ile gari inakuwa kama security, tunaipa insurance. Wale vijana kwa kutumia contract na kwa uwezo wao kufanya kazi, kila wanapolipwa sisi tunachukua 5%-10%. Wale vijana wanatakiwa wapate guarantees, performance guarantees. Hawana pesa, wanakuja benki, tunawapa guarantees. Kila wanaporaise certificate hata milioni 100, tunachukua milioni 10, milioni 5, kwa kukaa nao, kwa kuangalia uwezo wao na kazi yao pia isiathirike. Kwa mimi ninachoomba kwamba vijana ambao mpo hapa, nimeona kuna vijana kwa nafiki mpo sekondari. Ukiwa sekondari unakuwa na scholar account na chuo. Ukiwa huku chini, hata mimi mwenyewe watoto wangu nimewafungulia account ya RDB Junior Jumbo. Na kila mwezi nimeweka account yangu, kila mwezi hela ikiingia kabla hata sijaila, 500,000 inaenda kwenye ile account kwa ajili ya Junior Jumbo. Ina maana utakapofika mahali utafika chuo, inabidi wewe na scholar account. Sasa mkishamaliza chuo, basi zile account msizifunge. Join forces, mje kama sisi benki, tunaweza zile account sasa unaziendelea kuzioperate, unakuwa na cover, alafu na unaangalia fursa yote iliyopo. Alafu sio tu lazima uwe na pesa, hata njoo benki tuanze kukuona tuwa support vipi. As we are speaking, tunaongea na our international partners. Kuna watu kama World Bank wana taasisi zao, African Development Bank wana taasisi zao. Kama waliweza kutusaidia sisi kufikia kina mama, kwa nini sasa wasiweze kutusaidia kufikia vijana? Hiyo ndio discussion ambayo tunaongea nayo, sababu watu wanaogopa kusema vijana kwamba wametoka tu shule, wako aggressive, ni risky. Lakini kama una ideas kwenye technology na nini, sio vizuri kututembelea kama CRDB. Na pia sisi tunapopata changamoto kama hizo, tutazidi kuboresha concept yetu na wa development partners, ili fike mahali siku tunakutana tena hapa ku launch product, kwa ajili sasa kitabu kimekuwa launched, hasa tu launch product za kuwafikia vijana ambavyo hazita athiri mtaji wa benki, hazita kula mtaji wa benki. BOT itaona kwamba tunapeleka kwenye risk sector, kwa sababu tutakuwa tuna partners nyuma yetu wanatusaidia kufikia, kama ambavyo sasa hivi tunafikia miradi mikubwa, miradi ya kilimo, miradi ya kina mama through the very same partners. Kwa hiyo mimi ninachoomba, nisiongee mengi kwa sababu ya muda, lakini naomba tu niwahakikishie kwamba kama kaulimbiu yetu inavyosema, the bank that listens, benki inamsikiliza mteja, sasa tunaweza tukawa pia benki inamsikiliza kijana. Naomba niwashukuru sana. Vijana mpo? Anasema amefanya paraphrasing ya kwamba it's not just a bank that listen, but it's also a bank listen youth. Wanasikiliza vijana. Kwa hiyo nitakushangaa sana kama wewe ni kijana, una business ideas, una nguvu, una positive mind, alafu umeshindwa tu kupata fedha ukakaa ukaachana na ndoto yako. Tumefurahi na naamini kila mtu ameweza kujifunza kwa nafasi yake, kuhakikisha kabisa hii global opportunities ambazo zipo mahali hapa. Tukushukuru kwa heshima kubwa sana Dr. Fred Msemwa, na sasa nimeweza kujua kumbe sio tu uzinduzi wa kitabu, naweza kusema ni uzinduzi na ufufuko wa ndoto nyingi ambazo zilikuwa zimekufa. Kama una vizo kama kofi. Na hii ndio tunaita ya kwamba sacrificial leadership, ya kuweza kufikiria zaidi ya maisha yako mwenyewe. Lakini pia kwa vijana wenzangu, nitoe tu changamoto ya mfano ambao dada yetu wa KCB alisema, mimi nafanya sales and marketing consultations, na miezi kama miwili iliyopita nilitangaza vijana ambao ni level ya diploma, ambao wapo nyumbani, ambao hawana kazi, waje. Na nashukuru na manguli walimu wangu ambao ni mentors, nitatamani ku recognize kwa kazi nzuri waliofanya. Mwalimu wangu Peter Neiman, tafadhali nyosha mkono, alikuwepo kuwafundisha vijana. Yes, lakini kulikuwa na mwalimu ambaye ni mentor, Heaven Good Hope, tafadhali onyeshea watu mkono. Yes. Lakini hii direction ni kubwa, ilikuwa inatoka kwa kaka yangu Dr. Chris Mauki, na alikuwa anatutia moyo, tafadhali nyosha mkono. Na tulipata vijana kama 20. Wakaja. Wakawa wanapewa nauli, wanapewa na chakula cha mchana cha kizalendo.
Hatupiki kuku, tunawapikia tu wali, malage na kipande cha ndizi. Tunawapa shule bure. Kakaangu Joel hapo anaoka. Nadhani atakumbuka kwa sababu alikuwa ameandaa manuscript ya hiyo kitu. Tumefanya na vijana wiki ya kwanza. Tunawapa nauli, tunawapa chakula. Wiki ya pili tunawapa nauli, tunafanya chakula. Wiki ya tatu nikaacha kuwapa nauli, nikawa nawapa chakula ili kuona ana uwezo wa kukomvisi kupata hela ya kuja na sio mbali ni Sinza Mori. Nikaanza kuona manunguniko. Nauli sasa. Nauli ye. Nikaambia sawa, nitawapa kesho. Nione tu kesho watakuja wangapi. Kesho nusu yao wajaje. Kutoka watu 20 tukawa na watu 10. Na mimi nilikuwa nafundisha, nikasema hataki baki mmoja, nitafundisha. Wale wengine walipokuja sikuwapa tena nauli. Nikamwambia leo na mimi nimekosa hela. Hebu ombeni ndugu zenu wapate nauli. Kwa sababu nauli ni shilingi ngapi jamani Dar es Salaam? Si shilingi 400, 400. Yaani ukipata 2000 unapata nauli. Mtu anakupa elimu bure, anakupa chakula cha kizalendo ambacho hauwezi kufa na njaa. Unapata na juice, unashindwaje kuja? Trust me. Trust me. Walipungua wakabaki vijana wawili. I have the records. I have pictures. Kiongozi, una video clip za watu, sio? Ile siku ya kwanza, maana siku ya kwanza wakati wanakuja full of enthusiasm, wanajieleza kwa sababu wanajua wana nauli, wana chakula. Nilipobaki na wale wawili nikasema I will invest myself in them. Leo hii tunamaliza program ya mteja wetu anaitwa Tutume Worldwide, wataalamu wa kusafirisha parcel Tanzania na nje ya nchi. Yani wanasema kwamba they are simplifying your logistics. Una friji lako, hautaki kulikimbiza Kariakoo, unawapigia simu moja. Wanasema ukitupigia tu imeisha hiyo. Ametulipa hela ya mwezi mzima ya vijana kuweza kufanya activation Kariakoo. Wale vijana wawili ndio supervisors na wanalipwa shilingi 20,000 kila siku na wanapata chakula cha bure. Lakini hao vijana tayari tuna program nyingine, kwa sababu kazi yetu sisi hatushindwi kuuza. Umeshindwa kuuza, tutafute. We know how to make leads creation. We know how to identify problems. We know how to present the solution and the value proposition persuasively, kwa sababu wameiva na tunawatia pressure. Na wakati tunaingia Kariakoo kuna wengine wakasema brother, sasa naona hii kazi kama imekuwa ngumu, hatu close. Watu hawatuelewi. Hatupati pesa. Ngama mnataka shilingi ngapi? Ah brother, hatutaki hela kwa sababu wanajua wakitaka hela nitawatema. Walianza wiki ya kwanza hawakupata pesa hata moja. Lakini niliwaambia ndani ya siku 20 minimum pesa ambayo mtakuwa mmezipata sio chini ya 10, kwa sababu tunajua how sales haitokani tu kwa sababu umeenda siku ya kwanza. Watu wanataka waone presence yako, wanataka kuona reliability yako, wanataka kuona kama wewe ni trustworthy, lakini pia utengeneze kitu kinaitwa permanent business relationship. Na leo hii tunafunga pasta zaidi ya 30. Na kwa heshima yako mheshimiwa Dr. Fredi Msemwa, kama utaniruhusu, naomba niwapigie debe vijana hao ya kwamba hatuhitaji tuwaajiri kwa sababu mindset zao tumeshafanya permanent damage ya kuajiriwa kwa vijana. Wana njaa na kiu ya kusukuma product. Tunaomba na meza kuu kama kuna product yoyote, mabankers yupo hapa na level za directors, mtupe hizo product tuweze kuzisukuma supply. Alafu tuwaonyeshe Watanzania kwamba unaweza ukatumia knowledge yako kuweza kupata connection na kuweza kusonga mbele. Wow. Nilikuwa natamani
kati ya mentors wangu wakati tunamalizia logistics za kupata information ya mheshimiwa waziri kati ya Bemana kuweza kuondoa utandu wa vijana ambao wanasikia yani wao ni shilingi ngapi utanipa shilingi ngapi yani hawataki kuzalisha ili walipwe wanasema utaingiza utanilipa shilingi ngapi yani mtu yupo radhi kulipwa hata kama ni shilingi 5 kwa siku au 10,000 kwa siku kuliko kumwambia fanya kazi alafu tukipata faida ya 100,000 uondoke na 50,000 mimi nibakie na shilingi 50,000 kwa heshima yangu good hope tafadhali kama unaweza alafu pita pia kwa dakika 5 karibu tuwakaribishe kwa makofi mentors ambao sikuwalipa hata 100 lakini walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanapata fursa ya kuweza kuzungumza na kuweza kuwasha vijana. Habari zenu? Habari zenu? Habari zenu? Eh? Meza kuu. Naitwa Good of Heaven. Kwa heshima na taadhima sikujua kama nitazungumza leo lakini kwa heshima na taadhima naomba niwasalimie Dr. Fred Msemwa. Hii ni mara ya pili nakuona. Nilipomuona Dr. Fred Msemwa nilimwambia I am looking up to you. Yes, I am looking up to him. Kama wewe hauwatazami wale ambao wanafanya makubwa ndugu yangu tabaki hapo hapo. Hello? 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 Yes, naomba kila mmoja aseme mimi kwanza. Mimi kwanza. Niko chini. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Yaani bila wewe kutoa huwezi kupata. Haiwezekaniki, haijawahi kutokea. You have to give value first so you get value back. Nacho kushauri leo, sina mengi kwa sababu sikujipanga kuzungumza. Jifunze kutengeneza thamani. Kujua jinsi ya kutengeneza thamani. Kwanza ujue thamani ni nini. Jinsi ya kuitengeneza thamani. Jinsi ya kuitoa thamani. Alafu hilo la mwisho la nne wala usihangaike. Kujua jinsi ya kuileta back itakuja tu. Kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshaitoa. Naomba rudia tena sema mimi kwanza. If Dr. Msemwa today angekuwa hajaanzisha Youth Dream Foundation, would we be here? No. Msema tena mimi kwanza. Mimi kwanza. Ukiwa unafanya lolote, hakikisha unakumbuka kwanza. Natakiwa nitoe mimi thamani ili niweze kupata thamani back. Swali nalo kuachia, ni thamani gani unayoitoa ili uweze kupata thamani gani back? Tuko pamoja? Sema tena mimi kwanza. Mimi kwanza. Yes, asante sana. Thank you sana. Hii ni heshima sana kuwa karibu na meza kuu. Joel na timu nzima. Lakini pia nashukuru leo nimebahatika kukutana na mtu ambaye ameandika kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha. Nafikiri ndo mara ya kwanza nimekuona. Nimeona kwenye posters nikasema nitakuwa pale. Lakini pia nimebahatika kuwa bank. Mimi ni banker na niko benki ya Stanbic kwa mwaka wa 11 sasa. Na nimekuwa trainer na facilitator kwa muda. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha Speak Like You Never Speak Again. Kwa hiyo leo nimekutana na watu muhimu sana. Lakini nashukuru sana MC kwa nafasi ya dakika chache. Lakini pia heshima na kwenda kwa Dr. Chris ambaye nadhani ndio miongoni mwa watu ambao ni foundation. Kaka usikatae. You are the foundation. Kwa hiyo tangu nimemuona Chris kwa mara ya kwanza nilisema that brother is going to be my future and that was 2006 nikiwa mwaka wa kwanza University of Dar es Salaam. Kwa hiyo kila ninaposimama nasimama kwa heshima yako bro. Nilipata bahati pia ya kukutana na MC Katongo. Na the good thing kapata nafasi ya kuongea na vijana na nafikiri tulifanya kazi nzuri sana. Naomba nizungumzie concept moja tu. Quick one kwa sababu ya muda. Watu tunazungumzia kazi, job, eh?
Nikifanya reflection ya ulichokuwa unakiongea, ulikuwa unazungumzia dhana nzima ya kazi. Kwa maana either umeajiriwa au umejiajiri. Lakini kikubwa sana kwetu sisi, watu huwa tunaichukulia kazi kama changamoto. The word job stands for journey of the broker. Kwangu mimi. Mimi ni mwajiriwa lakini naamini kwamba job ni journey of the broker. Sasa wakati naishi miaka hiyo, kwa ile dhana ya journey of the broker ni kwamba unaenda ofisini, unapata mshahara 200,000, unakimbiza nao, haukufikishi mwisho, unaishi kwa shida. Kwa ifike hatua uanze kuitafsiri hiyo kwa picha nyingine. Leo tuko hapa, tumetoka kwenye journey of the broke, tumekwenda kwenye concept ya pili, inaitwa journey of the brave. Kitendo cha kuamka asubuhi leo ukasema nitakuwepo pale, you are brave, whether you are employed or not. Kwa naomba leo tubadilishe concept kwamba it's not a journey of the broke, kwa maana salari yako ndo maisha yako, isipokuwa you are brave ambao unaweza kufungua mianya, ukatafuta opportunities, ukatengeneza network, ukarealize your capacity na ability, ukaanza kufanyia kazi kipaji chako. Ukaanza kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Ukajifunza vitu mbalimbali, sales skills. Mwisho wa siku utaweza kufanya transformation kutoka kwenye traditional concept of the job of the broke kwenda kwenye a new concept of job of the journey of the braves. Kwa hiyo asante sana kwa this time. We are brave na nashukuru sana. Nafikiri tutafika pamoja huko tunapokwenda. Asante sana. Ya asante sana mwalimu Peter kwa kazi nzuri. Huyu jamaa anaongea kama cheleani. Anasema speak like you never speak before, ana kitabu chake. Kwa watu ambao wanapenda kusoma, ndio future ya nchi yetu. Nilikuwa napitia research moja, inasema mwaka 2045 population ya Tanzania itakuwa doubled. Kama tunazungumzia watu milioni 60-70 leo, ina maana miaka michache ijayo tutakuwa watu milioni ngapi jamani? Wana mahesabu. 120 mpaka 140. Si ndio eh? Na wazungumzaji kwa ni lazima hata wazazi wetu tuanze kutrain vijana namna gani ya kuweza kuona thamani walionayo na kuweza kujiamini zaidi. Tatizo kubwa ambalo nimekutana nalo kwa vijana wengi wa Tanzania, unamkuta mtu ana madini kule shuleni, tunasema madini mentor, lakini namna ya kuyaelezea ni changamoto. Kama niseme hili kabla sijamkaribisha mnenaji, tumepata uzuri kidogo wa mheshimiwa waziri wakati tunaendelea kumsubiri kushauriana na meza kuu pamoja na waandaji, tukaona kwamba tutaendelea programu. Akifika tutani wazungumzaji wengine watatusaidia, na kitabu hiki kitafanyika kwa uponyaji wa watu wengi. Wameamini kwamba hawawezi kufanya jambo pasipo support ya mtu yoyote. Wameamini ya kwamba unakutana na mtu mpaka wengine wana zile accounts and finance, na wengine wamepata mpaka zile certification, lakini anakuambia niko nyumbani mwaka wa 4. Lakini Kariakoo kuna maduka, mimi nina nafanya matching, nafanya trading. Ukiangalia status yangu nasema I cannot post anything which will never trigger money to me. Nitashare namba yangu, I save, wapo niambie Katongo save, utaona. Nauza kiatu. Nauza pochi za mama. Nauza misumari. Nauza spare za magari. Ndugu yangu John anoka anaenda wewe sasa you are a mobile car yako. Lakini nachosema nini? Vijana uoga ule wa kuweza kuanza kidogo na kutafuta hizo fursa, wanaona kama hawawezi hivi. Nataka maisha Porsche, avae tai. Ndugu zangu vijana pamoja na watu ambao mimi niseme kwamba kuna mtu mmoja alinitibua sana na kunegea tu siri hii, aliniambia
Aise kiongozi, hii kari ya kuwa wana uwezi kuimaliza kuna hela nyingi sana, tumezikuta hapa, tutaziacha, tutakufa, watoto wetu watazikuta, wataziacha. Sasa huo ni mfano mmoja Kareko. Tunazungumzia Tunduma, tunazungumzia Dar es Salaam, jiji lenye watu wengi zaidi, tunazungumzia Mwanza, tunazungumzia maeneo mbalimbali. So let us train wa kulitafakari neno la Mungu. Kila mtu akiwa mfanya biashara, ukiwa unadaiwa kodi, nani atakusaidia kufanya hizo vitanzi zao? Kwa hiyo tuwaache, wanaingiza hela, wanatufungua, na ndio maana tuna vitabu, leo tunasoma ili tuweze kusonga mbele. Makofi kwao, kwa public speakers wote, na watu ambao wanajitambua kufanya mambo makubwa. Allow now to introduce and present unto you mama ambaye amekuwa passionate kwenye kuhakikisha kabisa maisha ya kizalendo, maisha ya wajibikaji yanakwenda mbele. Si mwingine bali amefanya kazi au yeye anasema ni national coordinator and representative for the UN Environmental Program in Tanzania. Amefanya kazi huko miaka zaidi ya 9. Lakini huyu mama ana experience ya miaka 15 kwenye kitu kinaitwa strategic management and coordination. Lakini pia anaamini sustainability and development goals and a small business growth. Kabla hajaweza kufanya kazi na UN, alifanya kazi na World Vision Australia, Russia. Ladies and gentlemen, let us put our hands together. Tunapomkaribisha Madam Clara Makonya. Makofi mengi kwa mama na vigelegele kwa kile. Kazi endelee mama, karibu sana. Nashukuru sana. Nimeshaanza kuwa inspired na nimejifunza mengi mpaka sasa. Waheshimiwa wa meza kuu, waheshimiwa wote mlio kwenye huu ukumbi, ni heshima kubwa kwangu kusimama mbele yenu. Na kama nilivyoanza kusema, nimejifunza sana. Na ndio ilikuwa kusudio langu kufika mahali hapa. I'm very intentional. Dr. Msemwa kipekee ninakushukuru sana kwa event hii. Umenipa na mimi opportunity kuendelea kujifunza. Na hatuachi kuendelea kujifunza tunapoendelea kuwa hai. Labda niseme tu kwa kuanza. Organizers au waandaji waliponiambia nitaongea, na nikiangalia uzinduzi wa kitabu unasema nini? Usimamizi wa biashara na fedha. Akasema mimi na usimamizi wa biashara na fedha ni wapi na wapi? Lakini baadaye nikapewa niche ya upande wa mazingira. Lakini wakati amenipa niche ya upande wa mazingira ambao ndio field iliyopo, nilikuwa tayari nimeshaanza kutafakari nitaongea nini kuhusiana na usimamizi wa biashara na fedha. Katikati ya watu wenye masters yao ya business administration, bankers, managing directors huku na kule, usimamizi wa biashara na fedha mimi bibi misitu. Lakini nimechukua forest. Kwa hiyo nikawa nimefikiria tu nitaongea kitu gani practically kabla sijapewa hii niche. Na labda kabla sijaongea nilichofikiria kwamba nitakiongea, nianzie mwisho kwanza. Tumepata experience kutoka kwa Good Hope, tumepata experience kutoka kwa Kasongo, moderator wetu, kuhusiana na hata dada Fatma ameongea pale, kuhusiana na attitude, kuhusiana na mindset, kuhusiana na discipline. Na mimi nitawapa story kidogo, alafu ndo nitaendelea, naamini muda utaruhusu. Mimi kabla ya kufanya kazi ushirika la Umoja wa Mataifa, kama alivyosema, nilikuwa shirika la World Vision Tanzania miaka zaidi ya 10 iliyopita. Na World Vision Tanzania kwa kweli wameninacha, wamenifundisha, wamenikuza kwenye mtazamo, kwenye mindset. Nitasema kwa nini wamenikuza kwenye mtazamo. Shirika la World Vision, kama mnaweza mkawa mnafahamu, shirika la maendeleo, yani la kuleta maendeleo kule vijijini, na kweli wamejikita sana vijijini. Lakini namna yao waliokuwa wakileta maendeleo ni namna kidogo tofauti. Ameongea moderator wetu akasema jinsi ambavyo aliita vijana kwa ajili ya kuwafundisha, na akaanza kwa kuwapa pesa na chakula cha kizalendo. Sisi World Vision tulikuwa wakati ule, ikiwa World Vision tulikuwa tukienda kwenye jamii kufanya uhamasishaji kwa ajili ya maendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga visima. Kazi nzuri sana ilikuwa inafanyika wakati ule. Sija connect na muda mrefu, lakini kwa kweli kulikuwa kuna kazi nzuri.
Na ukienda kwenye eneo la jamii, kabla haujaanza, tunafanya uhamasishaji ili kwanza watu wafanye nini? Waweze kuown ile project, waweze kui, yani iwe ni ya kwao. Na tulikuwa tukienda, tulikuwa hatutoi hata senti moja. Na sisi tulikuwa tunawapa chakula cha kizalendo. Lakini kipindi hicho hicho kulikuwa kuna shirika lingine linafanana na hili shirika la World Vision. Kwa hiyo tunakuwa tuna mradi wa malaria World Vision, tutaenda na tutasema kwamba kwa kweli katika hali ya kawaida mnatakiwa nyie ndio mtulipe sisi kwa sababu tunawaletea elimu. Lakini kuna shirika lingine ambalo sitalitaja walikuwa wakienda kwenye maeneo hayo hayo tunaoenda, wanacheza ngoma wanajamii. Wakishacheza ngoma wanajamii wanapewa 5,500. Kwa matokeo yake sisi tulikuwa tukienda wanatusema watu hawana hela. Wanatuweka pembeni. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mpaka jamii ielewe na kujua kwamba inabidi niweke kitu kwanza ili niweze kupata kitu. Na kweli walikuwa wakielewa. Na hiyo ndio ilikuwa ndio utaratibu tulikuwa tunaweka kwamba tunataka shule ndio. Naomba mkusanye mawe, kusanyeni matofali, chimbeni shimo kwa msingi kwa nguvu yenu nyewe wenyewe. Sisi tutaleta, tutaongezea na tutajenga shule. Baada ya muda walikuwa wakituelewa. Wanaweka kitu, wanapata kitu. Na wengi wakawa wameitikia, wamekuwa na mwamko mkubwa wa kufanya kazi na hili shirika na wakapata maendeleo mazuri kweli, madarasa mazuri yajengwa na vitu kama hivyo. Lakini hapa niko nataka kuweka sawa tu issue ya attitude na mitazamo ambayo inatuangusha mara nyingi sana. Sasa nilipohamia hii shirika nilipo sasa hivi la mazingira, kazi kubwa tunafanya ni kwenye upande wa sera na nini. Kwa kweli huku chini hatufiki kivile, lakini tuna connect kwa kupitia serikalini. Kwa hiyo kuna hivyo hivyo pia inahusisha wadau mbalimbali, tunakaa, tunatafakari na kushauriana kuhusiana na sera na vitu kama hivyo. Sasa naandaa mkutano, naomba nisamehe watumishi ambao mko hapa labda wengine wa serikali, lakini anakuja mlangoni anaanza kuambia kuna padiem. Sasa unasema Mungu wangu, hivi kweli mwisho wa siku tutapata product ambayo itafanyiwa kazi? Sikatai kwamba hivi vitu vinahitajika. Lakini kinachotangulizwa mbele ni nini? Tunataka kuona kitu gani? Tunataka kuwa na product gani? Ile per diem itanipatia mimi siku mbili tatu za kufurahia na kuishi vizuri na itaisha. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho nafikiri pamoja na per diem unatakiwa ukifikirie na kutafakari kwamba mwisho wa mkutano huu nitatoka nikiwa na kitu ambacho kitasaidia kwa muda zaidi ya huu unaoona sasa. Na of course tumeshasikia mara nyingi tu jinsi ambavyo kuna mikutano mikubwa ya kimataifa na baadhi ya watumishi wakienda inakuwa ni sehemu ya kwenda shopping, na mara nyingine matokeo katika nchi yanakuwa hayaonekani kiwazi. Kwao tunaongelea kuhusu, nimefikiria nianzie huko kwa sababu walioongea kwanza walianza hicho na kikanichiga kuwapa hii story. Lakini nilisema kwamba nilipoambiwa kuongea nikawa natafakari nitaongea nini katikati ya magwiji wa biashara na fedha na nini. Nikawaza mimi kama mama, kama mke, kama mwajiriwa naipataga kipato mwisho wa mwezi labda niseme na vitu kama hivyo. Nina jukumu la kusimamia pesa. Ninasimamia pesa pia. Na ni nidhamu au ni namna ninavyosimamia pesa kwanza itakayonipeleka mimi jinsi nitakavyokuwa na mafanikio yangu ya kipesa na kwa ujumla wake, lakini pia nitakavyowamenta wale watoto wangu au kukua na watoto wangu. Na nikawa nimewaza vitu ambavyo viko very practical kwangu mimi kuhusiana na usimamizi wa fedha. Nikafikiria tu jinsi ambavyo ni mara nyingi sana, labda nianze kwa kusema kwamba mwaka huu ulivyoanza nilikuwa nimesema I'll be intentional, yani we intentional. Ni kitu ambacho kimeongelewa tena kwa intention. Nikawaza tu kama mama tunavyoenda shopping malls au shopping center, unakuwa unakusudi nataka kwenda kununua nini, naenda kununua groceries, maziwa yameisha, sijui sukari nini, unaenda na watoto wako watatu kama mimi nilionao, wavulana watatu very active, na wataenda kwenye line ya toys za kutosha tu, toys zile na you know vitu tofauti tofauti, pipi, jana niliombwa Easter eggs mpaka kwa machozi. Lakini nikawa naaza jinsi ambavyo pesa tunaoidharau, tunaoiona ni ndogo, ni pesa ambayo inatupeleka na inaweza kutupatia mtaji. Naongea na vijana hapa, na mimi
nikiwa na hiyo picha kubwa ya usimamizi wa fedha kwa kutokea nyumbani kwangu binafsi. Mtoto atakimbilia, atataka toy, mtoto atataka Easter egg, mtoto atataka chocolate, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu wewe unao ile 5000 ya kununua Easter egg na kwa sababu tayari amesha kuonyesha machozi anataka kutoka ununulie, utakuwa unamharibu. Kuna kaka mmoja aliongea vizuri sana na inafanana na program ambayo tulikuwa tumejaribu kuielekeza kama Umoja wa Mataifa mazingira kuhusiana na responsible living au sustainable lifestyles. Hapa tumezunguka na opportunities nyingi sana za pesa inayotokana na mazingira tuliyopo. Lakini inaanza na sisi wenyewe, responsible living, responsible lifestyles. Na ndio maana nikatoa mfano hata wa nyumbani kwangu na watoto wangu na kutaka kununua Easter eggs au kutaka kununua toy wakati umekusudia kwenda kununua maziwa supermarket. Basi labda kwa haraka zaidi, na kwa sababu mheshimiwa nasikia ameshafika, mheshimiwa waziri, kitu ambacho ninaweza nikakisema ni kwamba tumezungukwa na fursa. Na mimi sasa kwa upande kwa niche ya mazingira niwaambie tumezungukwa na hizo fursa. Kuna watu wawili ambao ni wageni kwa Tanzania. Kuna baba mmoja Mjerumani na kuna kaka mwingine kijana mdogo kabisa, hata sidhani kama amefika miaka 28, Marekani. Wao wamekuja wako hapa Tanzania na pesa au kipato chao, chanzo cha kipato chao na pesa nyingi walionayo ni kutoka kwenye takataka. Sijui kama mlishasikia watu waitwa AfriCraft. AfriCraft imeanzishwa na baba Mjerumani, wako kule Slipway. AfriCraft wanachukua chupa za soda zilizovunjika vunjika, wanazikata, wanazitengeneza vizuri, zinakuwa ni glasses za maji ya kunywa. Wanachukua maplastiki yale ya mifuko ya baharesa na nini, wanaitengeneza vizuri, inakuwa ni mifuko, inakuwa artistic mifuko ambayo wazungu wanaipenda, wananunua mpaka kwa $10. AfriCraft wame. Lakini kuna huyu kijana mwingine, samahani, bahati mbaya nitaongea kwa kifupi, nimeambiwa mheshimiwa ameshafika. Kuna kijana mwingine anaitwa Matthew the Recycler, ni rafiki yangu. Laiti ningelijua ningemleta hapa, sijui kama ameshajifunza Kiswahili vizuri. Yule kijana he's so busy now, hata hapatikanaji tena kwenye mkutano. Mwanzoni alikuwa anakuja hapa na pale, lakini baadaye yuko very busy. Unajua anafanya kazi gani? Anachukua takataka za nyumbani, organic waste, anazizalisha, anazitengeneza, zinakuwa mbolea, anauza. Yule kijana anapata pesa Tanzania, yuko Tanzania. Kinachomfanya aishi Tanzania ni takataka, organic waste zile za nyumbani tunazozitupa. Anatafuta industries, anatafuta watu binafsi, anatafuta mashirika, anaomba takataka. Of course mwisho wa siku ni ujuzi, ni kufahamu. Na utajuaje, utafahamu vipi? Ni kama hivi. Nafikiri kitu kimoja ambacho nimejifunza, mimi ni Mtanzania pia, Watanzania hawako katika hali ya kuwa open minded na kujifunza. Kuna mtu mwingine tena alisema, yaani kuna ile hali ya mtu kutamani kama vile pesa itoke mbinguni. Lakini hatuwezi kama tusipokuwa na nia ya kujifunza na kujua opportunities ziko wapi. Juzi wakati wa siku ya mazingira duniani nilikutana na kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Si umeniambia nitaongea baadaye? Kwao nikatishe sasa hivi. Basi naomba nimalizie hapo kwa sasa. Nitawapa tena story nyingine kuhusiana na fursa ambazo nilikutana nazo hata mimi sikuzifahamu, lakini nakuja watu wanakuja ofisini kwangu kuomba hizo fursa na kumbe ziko na zinapatikana kwa uwazi na kwa urahisi. Thank you madam. Samahani kwa kufikisha. Ongeza makofi, mama amefanya kazi nzuri sana, pole sana, najua I put the pressure on you. Lakini mheshimiwa around saa 7 anatakiwa aweze kuondoka, kuna kazi za kitaifa zimeweza kujiingiza hapo kwa heshima mtashiri. Sasa niruhusu meza kuu tafadhali kiongozwa na doctor pamoja na wakurugenzi waweze kwenda VIP room kuweza kumleta mheshimiwa. Wakati mheshimiwa anakuja tunaweza tukaenda. Wakati mheshimiwa anakuja tutaomba, tutasimama, tuta appreciate, maanake the government is here. Yeye ni mwakilishi wa serikali na mwakilishi wa mheshimiwa rais. Pili, akifika mahali hapa tutaimba wimbo wa taifa. Wangapi tunaujua wimbo wa taifa? Haya. Binti Mambo, Brent, the author. No, yes, sir. Very good. Good to see you. Good to see you too.
Samema tumechelewa. I had to rush to do a COVID test. But darula, tomorrow I have to travel to South Africa. Yes. Sasa unajua vitu vya state house vya last minute. Mheshimiwa anakwenda kwenye sana committee. Baada ya nini, ambapo nimetoka nime kwenye delegation. So I had to rush quickly to do COVID test. Vurugu nyingi kweli. Pole sana. Bado nimemaliza. Otherwise, how are you? So, you are ready? Okay. Mheshimiwa Profesa Kishilo Mkumbo, waziri wa biashara na viwanda, amekwisha kuwasili. Nashukuru sana mheshimiwa, tunajua majukumu mengi, lakini umetenga nafasi hii na huu ndio upendo. Kuombe na meza kuu tuweze kusimama, tutaimba wimbo wa taifa kwa heshima ya taifa letu, alafu baadaye tutaendelea na program. Vijana wetu tafadhali wa shule, karibuni tuweze kwenda. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu Afrika. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Hile kelele mingi sana kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania. Mheshimiwa waziri, pamoja na meza kuu, tafadhali tunaweza kuchukua nafasi zetu. Wageni waliko mvina wana, tunaweza tukakaa sasa na kuweza kuendelea na program zetu. Kwa mara nyingine tena niweze kuwasalimu mbele wa mwakilishi wa serikali na mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa viwanda na biashara. Niwasalimu kwa salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijasikika vizuri hiyo. Na wasalimu kwa salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa waziri Profesa Kitila Mkumbo, karibu sana katika uzinduzi huu wa kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha. Na kwa ruhusa yako, naomba nitumie sekunde chache kuweza kuparaphrase vitu ambavyo vimekwisha kuzungumzwa, kwa sababu kuna wadau wakati wanazungumza walikuwa wanatamani kabisa serikali ingekuwepo, na tuliwaambia Mheshimiwa waziri ana mambo mengi, lakini kwa sababu alitupa neno lake, na yeye mara zote amekuwa mtu wa neno lake, ni lazima aweze kufika. Makofi tafadhali. Tumezungumza mambo mengi. Mzungumzaji wetu wa kwanza baada ya opening remarks alizungumza namna gani ya kufanya formalization of small businesses kutoka GS1, lakini akatufundisha namna gani ya kwamba Tanzania kumbe kuna mtaala maalum kabisa wa kuweza kujifunza ujasiriamali, sio tu ujasiriamali
ambao watu wanakwenda bila formula. Kuna models mbalimbali, lakini pia wanashirikiana taasisi mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini pia tumejifunza kwamba nchi kule China, uchumi wao mkubwa zaidi ya 80% unategemea small and medium enterprises. Na wakatushauri wakasema viwanda vinavyozungumzwa ukienda China sio kwamba viwanda ambao ni nyumba hii. Inawezekana ni kiwanda ambacho kipo katika chumba cha square meter 10 lakini kinafanya massive production. Kwa hiyo Tanzania imepewa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kama tutaweza kuendelea na models ambazo serikali yetu imetuwekea ili kuweza kusongesha uchumi wetu kuwa uchumi imara zaidi. Lakini tumepata salamu na tumeweza kujifunza kuhusu namna gani tunaweza tukatumia uchafu au vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mazingira hayo machafu kugeuza kuwa mtaji. Ya kwamba tunaweza tukafanya recycling, tunaweza tukaokota uchafu ukageuzwa kuwa mkaa mbadala na kuweza kusafisha mazingira wakati huo huo kutengeneza fedha. Na hivyo watu ambao wapo katika nchi ya Tanzania waweze kuchukua fursa zilizopo ndani yake. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa ruksa yako pia niweze kuwashukuru mabanks ambao walipata fursa ya kuzungumza. Wengine wamejicommit kwa kuweza kuja na program ambazo zinasema tujiajiri na tujiendeleze, kwa kuweza kuangalia gaps ambazo watu wana technical knowledge lakini hawana soft skills, wao wameweza kubidi hapo. Lakini wameenda mbali kufanya graduation ya watu ambao walikuwa wana recruit na baadaye kuwapa mitaji fedha na kuwapa mitaji ya usimamizi wa fedha na kisheria. Lakini kuwawezesha sasa hivi kila mtu anakuja na wimbi la ujasiriamali lakini hawajui namna gani wanaweza wakauza. Kwa banks na partners mbalimbali wameenda kwenda mstari wa mbele kuhakikisha mauzo au products ambazo zinafanyiwa kazi na wajasiriamali hawa ambao ndio gurudumu la uchumi wetu, ya kwamba yanapata masoko na zinakuwa well branded. Kwa kusema hayo mafupi, ninaamini na natambua kwa usikivu wako utakuwa katika one page na panel na audience hii, na hivyo ikupendeze sasa niweze kumkaribisha mheshimiwa kutoka katika bank ambayo inasema the bank that listen, ambao wametuahidi kwamba kama tukipata contract ambazo zina tusaidia kuweza kufanya supply katika maeneo yote ya viwanda na sehemu yote ya biashara, wapo tayari kutukopesha na kufanya kazi na sisi bega kwa bega. Ladies and gentlemen, let us appreciate tunapomkaribisha the group CEO ya bank that listen, CRDB Bank, ndugu yetu Abdul Majid. Kofi mengi sana, ongeza makofi kwako tafadhali. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo na mbunge Dr. Msemwa Fred ambaye ndo ametukutanisha, Fatuma Kange dada yangu ambaye ni mlele BS1 Sabasaba Moshingi ni mtendaji wa TPB, Joe Nanuka ambaye atatupa tafsiri kidogo ya kitabu, Dan Clara Makenya kutoka UN Environmental Program, wageni waalikwa kwa maana ya washuhuda wa kitabu cha leo, habari ya mchana. Basi na mimi nichukue fursa hii kusema na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe kama walivyotakiwa kukaribisha. Na kwenye hii program waandaaji walikuwa wamenipa title moja ngumu kidogo. Walisema msemaji mahususi. Sasa kabla hujafika wengi wameongea. Sasa najaribu kujua mara mbili huu mahususi ni upi utakao tofautiana na waliotangulia kusema.
kwa sababu falsafa ambayo ninayo kichwani mengi yameongelewa. Lakini yako machache na nitajitahidi kuwa jari muda kidogo ambayo yanaendana na hiki kitabu ambacho tutakionja muda si mrefu. Nikiangalia title ya kitabu tulisema usimamizi wa biashara na fedha. Sasa mwanzoni ilinikuna sana kwa sababu na mimi niko taasisi ya fedha na jukumu la kusimamia taasisi ni biashara. Na mmoja mmoja kati yetu aliyoku ndani kuna mambo anayasimamia. Hata kusimamia familia ni sehemu ya biashara kwa sababu lazima familia unaposimamia uwe na sehemu ya fedha na uwe na sehemu ya administration. Lakini kuanzia asubuhi nilipoanza kusikiliza zaidi na nilijaribu kupata nafasi ya kupitia kurasa chache za kitabu. Kitabu kina falsafa pana zaidi. Lakini kitabu kinagusia zaidi zaidi hali yetu ya sasa ya kuangalia vijana ambao kwa Tanzania nadhani ni asilimia kubwa sana ukijumlisha kwenye population. Sasa kitabu kimejikita kwenye biashara na fedha. Lakini ndani ya kitabu kinaongelea ujasiriamali. Sasa kwa na maswali mawili hapa kwa sababu hata viongozi wa serikali kuna sehemu ya biashara na fedha. Sababu ili serikali ifanikiwe lazima isimamiwe lakini na fedha ziende kwenye proper allocations. Kwa hiyo nikagundua kwamba pamoja na kwamba kinaongea biashara na fedha, lengo kubwa ni kuleta elimu ya ujasiriamali kuongezea uwezo wa kuwa na uelewa zaidi kwa kufanya mambo ya msingi ambayo nayo. Lakini swali kubwa likaja kwamba unaposema mjasiriamali una maana gani? Hapo unamwongelea kijana. Kwa sababu kuna wajasiriamali ambao wameshafanikiwa, tumewasikia hapa wanaongea. Hawa wameanza kusomea biashara. Lakini kuna wajasiriamali ambao ni vijana, wengine wako hata sekondari. Ambao wana maono tu. Wana maono na fikra ambazo wanafikiria kila siku. They're just thinking. Any idea ni opportunity. Lakini juzi tumesikiliza Mheshimiwa Rais alipokuwa anaongea na vijana. Ameongea maneno mengi sana ya fursa. Pale kuna ambao walikuwa nasikiliza ambao kwenye fursa hizo tayari. Na kuna ambao walikuwa nasikiliza jinsi gani ya kuchukua mawazo haya ikawa fursa. Sasa unapokuwa mjasiriamali kama kijana ambaye unakuwa shule ni tofauti na mjasiriamali ambaye ameanzisha kioski. Wote ni wajasiriamali. Sasa hawa ni tofauti. Mimi kitaaluma labda jina langu ni Abdul Majid, ni rais kitamkwa. Of course wanapata changamoto. Kitaaluma ni banker. Nimesoma banking katika maisha yangu lakini bahati nzuri nikaajiriwa katika sekta ya fedha upande wa benki. Kidogo na umri ulionioni sio mwingi sana lakini nimekaa kwenye banking sector angalau zaidi ya miaka 24. Kwa kuna watu ambao humu ndani kama wale vijana nianza kazi nyingine wajazaliwa. Kwa nahisi kwamba nimeanza kuzeeka. Lakini ukiangalia tafiti chache, kuna tafiti moja ilifanywa na chuo cha Harvard University kwenye mwaka 2016. Ilisema kabisa kwamba kwa asilimia ukiangalia kwa haraka 75 ya biashara inayoanza inakufa baada ya miaka 5. 75% ni kubwa sana. Na kuna msemaji mmoja hapa aliongea kwamba alikuwa anatoa elimu wanafunzi 20 lakini akawa na hapa nauli na baadaye akabaki na wawili baada ya kuacha nauli. Na alikuwa anakuwa chakula cha kizalendo. Nimepata msemo mmoja chakula cha kizalendo. Mheshimiwa Waziri, ni kile chakula ambacho unakula na wali na maharage na ndizi. Kwa hiyo walikimbia. Sasa unapoona vijana hapa ndani wana mawazo mapana sana.
sisi ambao tuko kwenye sekta ya fedha ndio watoa fursa wa mitaji. Wako vijana wengi ambao wanastahili kuja kopeshwa kwa mazoea, lakini wengi elimu hawana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumshukuru na kumpongeza kaka yangu Dr. Msemwa kwa kujaribu kuandika misingi ya kusimamia biashara na fedha tena kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Hata humo kwenye kitabu kuna wataalamu ambao wamechangia changia. Nimeona kama mzee Lwanjo ambaye ni mzoefu muda mrefu mzee wetu amesema kwamba biashara nyingi zinakufa kwa kukosa elimu ya fedha na usimamizi. Kwenye kila ujasiriamali ulionao aina yote kuna vitu vikuu vitatu. Moja ni kuleta resources, kuzitafuta resources. Lakini cha pili ni kuziallocate resources kwenye mawazo yako. Na tatu ni kuzifanya ziwe na tija kutoa ulipo na kwenda mbele. Sasa mara nyingi tunapopata njia moja hapa ya kupata resources, tumeona kwenye mabenki ambao ni tunatoa tawadhisha. Na mimi ni muumini wa mawazo chanya. Wengine huwa wananishindwa kunielewa kwa sababu mimi nikaa na mtu nikiongea naye huwa namsoma mindset. Kuna kama anachokisema kinatoka kwenye moyo wake, lakini kile kichwani mwake anataka kutimiza. Lakini na ukweli. Ukishakuwa na element ya trust na unaongea ukweli, unaweza kukosoa na dhamana nikakupa mkono. Kwa sababu na imani wewe ni mkweli, hata unapokwama utakuwa mkweli kusema kwa nini. Ila kuna watu wanakuja wajanja. Sawa? Sasa unaposoma kitabu hiki pamoja kupata shule, lazima mindset ibadike kidogo. Ibadike kidogo. Kwamba mimi ni mjasiriamali. Wako vijana wengi sasa hizi ni innovator wengi. Ukiangalia machinga kwa ida. Mimi mfano mdogo katikati hapa wanapenda kana machinga wale vijana mtaani, mimi ni mtu wa mtaani kidogo. Nikamuuliza mtajao kushingapi. Mmoja akasema mtajao mshindo 30. Mwingine akasema 50. Unapata shingapi? Akasema nikiuza napata 1000 au 2000. Huyo anayetembea na kuna yule yunyesha. Sasa nikafikiria hawa watu ukiwapa tu hizo ya 50,000 2000 ngapi si watapata mtaji wa kuendesha pesa zao. Nikawa challenge wenzangu kwenye ofisi, nikamwambia tutengeneze product moja ambayo hataki waone wale watu. Iwe kwenye simu tu, ila waambie wafungue account kwenye simu alafu wajikopeshe. Na dhamana yao ni kitambulisho chake. Nikasema kama watapotea maybe bilioni 2 au 1 inaweza kapotea, lakini wapo zaidi ya 1000 kadhaa watatoka. Kwanza pona kimoja tukaipa jina la machinga. Lakini ukawa unajikopesha kwa njia ya simu, unakuwa kwa njia ya simu unajikopesha. Na nikasema kiwango cha kuanzia kisidi shilingi 5000. Hatuna haja kuona. Ukienda mitaa ya Kariakoo kwenye mawakala pale utakuta akija mtu anasema naomba account ile ya simu nitajikopesha. Naweza kusema 98% wanarejesha. Ni mikopo midogo sana. Unakuta mkopo jumla labda milioni 150. Una watu zaidi ya 4000. That's kind of big money. Sasa ni kwa nini nimetoa mfano huu? Resource za capital funding ni muhimu. Lakini jukumu lako unalofikiria lazima ulisimamie. Sasa nilipokuwa nasoma kitabu hiki nikaona kweli hii inaweza kuwa ni fursa kwa vijana kwanza kujua ni njia zipi za kusimamia biashara ya mawazo, na hata ile wazo likitimia ni jinsi gani ya kuhakikisha fursa zako hizo hizo unazisimamia pasipo kutawanya unnecessary need. Maana sisi kidogo
natoa mfano wa hivi karibuni labda kwenye mabenki hapa. Kama mfano ndio. Siku hizi vijana wengi walika na kati ukiachana na hawa ambao tulitoka kwenye vyuo miaka hiyo kidogo wajeni zamani watu nafundisha kidogo kwenye vyuo vyetu jinsi ya uzalendo lakini jinsi ya kuwa na integrity kidogo. Sasa hivi wanafundishwa lakini kijana afika leo anakuta mtu anaendesha gari yake labda kwanza ni Mark 2 au ni ipi anataka naye ndani ya wiki aone. Alafu yuko kwenye sekta ya fedha. Sekta ya fedha inajengwa kwa imani. Maana unatembea na hela tu, wewe ni tajiri wa hela ambazo sio zako. Sasa that's mindset hata kwa biashara inabidi kufikiri. Kwa ni sema tu kwamba kitu ambacho ni cha msingi kwenye hii kitabu hiki naweza kusema kimekuja wakati mwafaka. Na nitoe rai tu kwamba pamoja ni kitabu cha kawaida lakini kinaweza kujenga msingi ya kupata hata mtaala basi mdogo tu, kwa sababu wafanyabiashara wa kwanza wa kawaida hawana filosofia ya kutunza kumbukumbu. Lakini mundani kuna nini, ni kwa nini kumbukumbu ni muhimu? Na ukienda kwenye chombo cha fedha ukiuza kumbukumbu, kuna watu wengine wanataka kukosana. Mmezidi nyinyi, mnaomba kila kitu. Sasa huyo sio kosa, kazi yetu ni kumuelimisha nini umuhimu wake. Kwa niseme tu kwamba niwapongeze wote ambao wamechangia kwenye kitabu hiki, kwa maana na imani kabisa kitaleta tija sana. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusa kwa haraka haraka tu ambao ni mambo ya msingi. Kusema finance management, yani usimamizi wa fedha. Najua kuna nyakati za fursa na kuna nyakati za changamoto ambazo unapigia tablets. Sasa for you to be sustainable, lazima plani yako iwe nzuri sana. Ile planning kwa matumizi ya kawaida, kwa matumizi ya biashara, mtaji unao, na kwa fursa zingine zijazo. Ili biashara iwe endelevu, upige hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hilo ndio jambo la msingi. Sasa kwa kuja na kitabu hiki, mimi pamoja kwamba ni mkurugenzi wa benki ya CRDB, lakini mwenyekiti wa benki Tanzania Bank Association ndio mwenyekiti. Nani ngatoa rai sasa kwamba utaona benki hivi karibuni, kama sio zote basi ya kwangu, ambako tutaanza kutoa mitaji kwa startup. Kwa sababu mabenki mengi huwa tunaogopa startup mara nyingi, lakini sisi tumeshajaribu, maana tunaanza jaribio. Tulianza mara moja nikutana na profesa kwa chuo cha SUA. Nikamwambia unaposema tuongeze ajira haitakuwepo ya kutosha. Lakini wataalamu wapo. Ila hawana resources. Kwa nini usiongee na mkuu wa mkoa? Akauliza kama wapo ambao wako tayari. Hapa shamba. Hata si ndio wenyewe wamesomea kilimo. Kuna vijana 6 wako Dakawa. Walipewa shamba. Na kwa sababu tulikuwa na tunasema maongezi jumuishi. Ikiwa maongezi jumuishi yanaongoza viashiria ya taarifa kutokuwepo. Kwa hiyo kwenye maongezi jumuishi chuo, mkoa na vijana akapewa heka kadhaa. Na sisi tukawapa matrekta. Tukisema mkivuna mtalipa tu. Alipa mpungu. Nadhani ni sehemu ya matajiri wa sasa. Ni matajiri wa sasa. Sasa rai yangu kwa vijana, zile fursa ambazo zimeongelewa, wasome kitabu hiki kwanza ili kujua basics, alafu sisi tuje tuonge mkono. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nimeandaa mengi lakini nadhani haya machache yanatosha. Jamani, nawashukuru sana. Hayo makofi yatosha, ongeza makofi tena.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo, lakini ni pia Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Ubungo, Mheshimiwa Dr. Fred Msemwa, author au mwandishi wetu wa kitabu, meza kuu. Nipende tu kusema tunakushukuru sana Mheshimiwa Abdulmajid, na naamini sasa hivi nimelipatia jina vizuri. Yeah, tafsiri kama fursa ya watu wote ambao tupo hapa ndani, ambao tumekuwa tukilalamika kwamba hatuna resources, ya kwamba kumbe kuna uwezekano kama chuo kiliweza kushirikiana na vijana wakacombine nguvu pamoja na benki kutengeneza mabilionea, tunaweza tukaja na models ambao ni sustainables, ambao zinaweza zikaondoa umaskini na hili terminology ya umaskini likawa historia katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako, naomba sasa tuweze kuangalia documentary fupi ambayo ina dakika kama mbili hivi, ili kuweza kuconnect story pamoja na kitabu, watu waweze kujua namna gani ambavyo Dr. Fred Msemwa, kitu gani ambacho kimemdrive kuweza kuja na kitabu ambacho kinasema usimamizi wa biashara na fedha. Na baada ya hapo tutapata fursa ya kupata book review, na tutamkaribisha Joe Arthur Nanauka, ambaye huyu naomba niweze kuzungumzia ili anapomaliza documentary iweze kwenda moja kwa moja, sababu ya muda wako Mheshimiwa Waziri. Joe Arthur Nanauka, pasipo kusoma dokumenti yake naweza nikamuelezea vizuri kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona akiweza kufanya impact katika taifa hili. Joe Arthur Nanauka ni moja kati ya public speakers ambao wameleta transformation kwenye maisha ya vijana na kuweza kuwa na ufahamu mzuri wa kuweza kuanzia chini, kukuza mitaji yao na kuweza kuajiri watu mbalimbali. Tumemfahamu Joe Arthur Nanauka kama mwandishi wa vitabu, ambao wanaomfuatilia ni zaidi ya vitabu 23 sasa, ambao vyote vimeelekeza nguvu ya sayansi ya mafanikio, ya namna gani anaweza mtu akapanga malengo ya kibiashara, malengo ya kifamilia, lakini malengo ya kiroho 360 degrees. Ili uweze kufanikiwa inatakiwa uyaguse maeneo haya. Lakini Joe Arthur Nanauka, kwa wale ambao wanafahamu, ndio alikuwa Tanzania 1 ambaye alipata A 9 na B 1, waliona wasimpe zote. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB ndugu Abdulmajid Sekela, ambaye ni mgeni maalum kwa leo, mwandishi wa kitabu chetu ambaye tunakizindua leo, Dr. Fred Msemwa, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Posta Tanzania ndugu Sabasaba Mushingi, mratibu wa kitaifa wa UNEP Ms. Clara Makenya, mkurugenzi wa GS1 Bi Fatma Kange, na ndugu waliko wa mabibi na mabwana, habari za mchana. Ni heshima kubwa sana kupata fursa ya kueleza kwa ufupi kuhusu mwandishi na mutasari wa kitabu chenye kurasa 153 kinachozinduliwa leo chenye jina la Usimamizi wa Biashara na Fedha. Labda ningeanza kwa kuuliza swali, ni nani kati yetu ambaye anaweza kukumbuka alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini wakati alipokuwa shule ya msingi? Kama ukijaribu kureflect wakati uko shule ya msingi, jaribu kujiuliza ulikuwa unafanya nini katika umri kama huo. Lakini maisha ya Dr. Fred Msemwa alipokuwa shule ya msingi yametofautiana sana na watoto wengi. Badala ya kukaa nyumbani na kucheza na wenzake kombolela na mpira ule wa soksi, Dr. Fred Msemwa alitumia muda wake mwingi katika stendi ya mabasi, ambapo alianza kuuza mayai ya kuchemsha na baadaye akaanza kuuza miwa, na pia akaanza shughuli ya kung'arisha viatu akiwa katika umri huo mdogo. Haya yaliwezekana kwa sababu Dr. Fred alikuwa na jicho la kijasiriamali kuanzia umri mdogo sana, jambo ambalo wengi sana hatunalo. Ndani ya kitabu chake katika sura ya kwanza ukisoma, ameeleza kwa ufasaha sana tofauti ya kuwa mfanyabiashara na kuwa mjasiriamali kwa vitendo. Lakini sura ya pili ameeleza namna ya kupata wazo sahihi la biashara,
Watu wengi sana wamekuwa kiuliza ni biashara gani ni sahihi kuifanya na nitapataje wazo la biashara. Amejitumia kama mfano katika sura hiyo na ameeleza kwa ufupi namna marehemu Reginald Mengi alivyopata wazo lake la kwanza la biashara lililoanzisha safari yake ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Huwezi kuwa mfanyabiashara mzuri bila kuzifahamu kwa undani kanuni za kiuchumi. Dr. Fred Msemwa ameziishi tangu akiwa katika umri mdogo na ametumia muda mwingi kuzitafiti na ameandika katika kitabu hiki kwa lugha rahisi sana katika sura ya 5. Kwa mfanyabiashara yote yule ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kutafuta masoko na kuuza bidhaa zako kwa wingi ili kutengeneza faida. Dr. Fred Msemwa alipokuwa likizo ya kidato cha 4 alikuwa mpiga picha akitumia baiskeli yake na akizunguka katika vijiji 8 vilivyokuwa jirani na mahali alipokuwa anaishi. Kwa kutumia kipato alichokipata na uwezo wa kutafuta masoko, aliweza kuanzisha duka kijijini alipoishi na baadaye alishawishi taasisi ya maendeleo ya viwanda vidogo SIDO wanunue mbao kutoka kwake, ambako alianza kwenda kuzinua kijijini na kuwauzia SIDO. Ndani ya kitabu hiki ameeleza kwa undani jinsi ya kuendelea kupata wateja katikati ya ushindani wa soko, mbinu za kutofautisha bidhaa zako sokoni kwa maana branding, na ameeleza kanuni 5 muhimu za kuongeza mauzo ya bidhaa zako. Moja ya changamoto kubwa sana ya watu wengi wanapotaka kuanzisha biashara hasa vijana ni kukosa mitaji. Baada ya kujihusisha kwa vitendo katika biashara nyingi sana, sura ya 6 ya kitabu hiki Dr. Msemwa ameelezea namna ambavyo kila anayetaka kufanya biashara anaweza kupata mtaji anaohitaji. Na kama swali lako ni kwamba nitapataje mtaji na kuanzisha biashara yangu, ni muhimu sana ukipata kitabu hiki leo leo kabla hujaondoka. Wako watu wengi wanaanzisha biashara na ndani ya muda mfupi huwa zinakufa. Kama mkurugenzi wa CRDB ametueleza, ndani ya miaka 5 biashara nyingi zinakuwa zimekufa. Baada ya kuanzisha biashara ya uzaji wa mbao na baadaye kuanzisha duka Mbeya mjini, Dr. Fred lazimika kuziacha biashara hizi kwa ndugu zake ili waziendeleze, ili yeye apate fursa ya kuendelea kusoma masomo ya elevo katika shule ya sekondari Kibaha. Hata hivyo, zikiwa mikononi mwa ndugu zake, biashara alizoanzisha kwa juhudi na kukusanya pesa nyingi kwa muda mfupi zilikufa mikononi mwa ndugu zake. Hii ndio maana ametumia sura ya 8 inayosema management na usimamizi wa biashara, akielezea namna unavyoweza kusimamia biashara yako bila kujali kama bado ni mwajiriwa au umeamua kujiajiri kupitia biashara zako. Ziko mbinu ambazo amezieleza zinazoweza kukusaidia kusimamia biashara yako. Sura hii ni muhimu sana pia ili kuhakikisha biashara zinazoanzishwa na familia hazifi baada ya mwanzilishi wa kwanza kuondoka duniani. Katika historia ya Tanzania, biashara nyingi ambazo zimeanzishwa na Watanzania huwa zinakufa mara baada ya mwanzilishi wake kuondoka duniani. Na ndio maana Dr. Fred Msemwa ametumia sura hii kuelezea namna gani tunaweza tukafanya family business igeuke kuwa generational business. Hakuna mfanyabiashara anayepanuka bila nidhamu ya fedha, na hakuna biashara inayoweza kustawi bila nidhamu ya fedha. Sura ya 9 ya kitabu hiki imejikita katika kumsaidia msomaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana ya fedha. Nidhamu ya fedha ni maisha ya kila siku ya Dr. Msemwa. Akiwa anafanya biashara ya mayai kule stendi pamoja na kuuza miwa na kuunganisha viatu, akiwa bado shule ya msingi katika umri mdogo sana, alijiwekea utaratibu na malengo ya kuweka akiba ya shilingi 100 kila siku. Na baada ya muda alifanikiwa kuwa na akiba shilingi 3,000 ambayo alitumia kununua nyumba yake ya kwanza kijijini Idweli kilichopo kilomita chache sana kutokea Mbeya. Alinunua nyumba hii akiwa na umri wa miaka 14 tu. Sijui leo tulipokuwa na miaka 14 tukikumbuka tulikuwa tunafanya nini. Akiwa anamaliza darasa la 7, alifanikiwa kufungua akaunti yake ya kwanza ya akiba katika benki NBC tawi la Mbalizi Road, ambayo aliweka shilingi 50,000 kama akiba yake ya kwanza. Kwa wakati huo alikuwa bado ni kijana mdogo na hakuruhusiwa kufungua hiyo account kwa sababu ya umri wake, lakini alikuwa na mtu ambaye ananunua kiwi kutoka kwake, muhindi mmoja ambaye alimuomba akamdhamini kufungua account yake ya kwanza ambapo aliweka hiyo akiba 50,000. Kwa wakati huo, ukitaka kuelewa 50,000 maana yake nini, ilikuwa ina uwezo wa kununua baiskeli 64 mpya kabisa kutokea dukani. Kwenye kitabu hiki ameeleza namna unavyoweza kujenga nidhamu ya fedha katika kiwango cha kipato ulichonacho sasa hivi,
na unavyoweza kukua kwa kuanza na mtaji mdogo. Kitabu cha usimamizi wa fedha, kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha kimekuja wakati sahihi na kinajibu maswali yote muhimu kwa mwenye kiu ya kufanikiwa kifedha katika biashara. Kwa maoni yangu, nimepitia vitabu vingi sana vya fedha na biashara, lakini kwa context ya nchi yetu, kitabu hiki kinafaa kutumika kama sehemu ya vitabu muhimu sana katika mitaala ya masomo mashuleni. Mwandishi wa kitabu hiki Dr. Fred Matola Msemwa ana stashahada ya juu ya uhasibu kutoka Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha IFM. Ana shahada ya juu ya uhasibu FCPA PP na pia ana shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara MBA Finance. Alipata kutoka katika Chuo Kikuu cha Birmingham nchini Uingereza. Lakini pia ana shahada ya uzamivu katika ukaguzi wa hesabu PhD in audit kutoka Chuo Kikuu cha Tanzania. Dr. Fred Msemwa amepata mafunzo maalum ya biashara kutoka shirika la biashara duniani WTO na ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya ukaguzi wa hesabu na ushauri wa kodi MGK Consult. Mmoja pia waanzilishi wa shule za Agape Schools zilizoko Mbeya na Dar es Salaam, na pia ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya Entrepreneurship Development Program YEDP inayotoa elimu ya fedha na biashara. Kwa sasa Dr. Fred Msemwa ni mkurugenzi mtendaji wa Tumishi Housing WHC na pia ni mwenyekiti wa chama cha wasibu Tanzania TAA na mmoja wa wakurugenzi wa benki ya TIB Corporate Bank. Huyu ndiye mwandishi wetu wa kitabu kinachozinduliwa leo, usimamizi wa biashara na fedha. Ni heshima yangu kubwa sasa. Ni heshima yangu kubwa sasa kumkaribisha Dr. Fred Matola Msemwa. Karibu sana. Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Biashara na Viwanda, meza kuu, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Nashukuru sana. Na awali ya yote ni chukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo mahali hapa. Ni fursa adimu kuwa katika jumuiko kama hili. Kwa hiyo shukrani zote zimwendee yeye aliyetuwezesha kuwa na afya njema na kutuamsha na kutufanya tukumbuke kuja hapa kuwa kitu cha kwanza. Ni kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, najua ratiba yako ngumu sana, lakini umeweza kupata muda wa kuja, kwa hiyo nakushukuru sana. Na naomba Mungu aendelee kukubariki. Amen. Nawashukuru pia wadhamini wetu ambao mmetusupport sana katika kuwezesha shughuli hii kufanikiwa. Sisi kama taasisi ya ndoto za vijana tusingeweza kufanya shughuli hii kwa kiasi hiki ambacho nyinyi mmewezesha. Kwa hiyo nashukuru sana banki ya NBC, TPB, CEO Mshingi na kushukuru sana. Nashukuru kampuni ya Sanlam, benki ya KCB. Tunashukuru sana KCB kwa kutuwezesha. Na nichukue nafasi hii pia kushukuru kampuni au taasisi ya GS1 kwa kuwepo hapa na kwa support ambayo umetupa. Taasisi ya mazingira au mpango wa mazingira wa kimataifa, United Nations Environmental Program, asante sana. Tunashukuru kwa kutuwezesha na kutufanya tuwe hivi ambavyo tumefika. Niwashukuru sana wote ambao mmeweza kufika katika ukumbi huu. Najua Jumamosi huwa ndio siku ambayo
tunajaribu kufanya vitu ambavyo tumewahi tumekuwa tukishindwa kufanya kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ni muda wenye thamani kubwa sana kwa tulio wengi. Nashukuru sana kwamba mmeweza kufika na tumeweza kushirikiana katika kufanya kazi hii muhimu kwetu, lakini zaidi kwa vijana wetu ambao wanatutegemea sana sisi ili waweze kupata direction. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kamati ya maandalizi, Chas, MC Kakongo, nakushukuru sana timu ya Ashes ambao wametusaidia kutuelekeza. Mungu awabariki sana, mmefanya kazi kubwa toka jana na mmefanya hii kazi kwa moyo sana. Kwa kweli sikutegemea kwamba zoezi hili lingeweza kuwa la kiwango hiki. Kwa hiyo shukrani kubwa sana zirudi kwenu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru marafiki zangu ambao mpo hapa. Nishukuru mwenyekiti wa bodi ya CRDB Dr. Ali Lai. Nakushukuru sana mwenyekiti. Ilitajwa hapa kwamba na hudumu katika benki ya Corporate Bank, CIB Corporate Bank, lakini usahihi mimi na hudumu katika banki ya CRDB. Na nipo hapa pia na wajumbe wa bodi ya Dawasa, ambapo pia nafanya kazi ya mjumbe wa bodi pale. Nawashukuru sana wajumbe wa bodi ya Dawasa kwa kuwepo hapa, management ya Dawasa ambayo sio tu wako hapa lakini pia walitudhamini katika kufanikisha hafla hii. Nawashukuru wazee wa kanisa Azania Front. Mchungaji wetu alikuwepo hapa, mchungaji wetu kiongozi Charles Mzinga alikuwepo, alikuwa amekaa hapo. Wachungaji wana majukumu mengi yametoka, lakini kuna wazee wa kanisa hapa, mmoja alikuja kutufungulia kwa sala hapa asubuhi. Mimi pia ni mzee wa kanisa pale Azania Front. Kwa hiyo nashukuru sana wazee kwa kunisupport. Na kesho hata tukihudumia nafikiri tutakuwa na nguvu zaidi. Nashukuru taasisi zote ambazo ziko hapa. Najua kuna wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, CBE, wako hapa, wako nasi, IFM. IFM mimi nilisoma shule pale na na marafiki zangu wengi wako hapa kutoka IFM. Kama mpo wawili watatu au zaidi, naomba msimame. Nawashukuru sana IFM. Nashukuru IFM. Nakumbuka tu ile siku tulioenda kufuatilia mikopo Wizara ya Fedha na tukatimuliwa na askari. Nafikiri tulikuwa sahihi, ingawa askari walitumia nguvu kupita kiasi. Nawashukuru sana Agape Secondary School pamoja na viongozi wa Agape Primary School hapo hapa, headmaster Agape Secondary School, mkuu wa shule Agape Primary School, simama kama upo. Nashukuru sana headmaster, nashukuru sana Mr. Ayubu na Agape scholars, wanafunzi wa Agape, simameni pia. Nawashukuru sana wanangu kwa kuja, asanteni sana. Nashukuru sana Longfellows, Kevin kama upo and others, karibuni sana. Chama cha Wasibu Tanzania, na marafiki wengine wengi tu. Mchechu yuko hapa, alitambulishwa mwanzoni. Mchechu, nakushukuru sana. Wakati inasimuliwa documentary ya kufanya biashara Uyole, ukweli ni kwamba nilikuwa nafanya biashara na Mchechu. Yeye alikuwa upande wa pili wa barabara. Mimi nilikuwa upande mwingine. Duka lake yeye lilikuwa the other side. Kwa hiyo
biashara zilikuwa zinaendelea kwa wakati huo. Kama sijataja mtu nitamtaja anavyoendelea na mazungumzo, lakini nawashukuru wote. Na mwisho kwa shukrani, lakini sio kwa umuhimu, nisimamishe familia yangu iko hapa mbele. Mke wangu Dr. Faraja yuko hapa. Dr. Faraja nimekuwa naye kwa karibu miaka 20. Kwa hiyo mimi nikisema na uzoefu wa miaka 36 katika kufanya biashara, basi uzoefu wangu peke yangu ni 16. Hii kuanzia 20 kuja huku tulikuwa na Dr. Faraja. Kwa hiyo nakushukuru sana dokta. Na nyuma ya kile kitabu, yale maneno ya Dr. Faraja, yeye ndiye aliandika ile flow, kwa sababu mimi nilikuwa nimechoka kuandika huko ndani, kwa hiyo nikawa nalipua huko nyuma. Yes. Kwa hiyo Faraja, nakushukuru sana. Joshua na Eric na Edward, Edward ni mfupi au amelala. Nawashukuru sana Joshua na Eric kwa support. Nilikuwa nawaidia muda wenu, naandika kitabu, lakini kama ambavyo huwa nawaambia kwamba ukisoma shule wewe unaingia kwenye balance sheet ya taifa. Unajua nchi yetu inahitaji wasomi. Kwa hiyo ukisoma, mara nyingine elimu yako inakuwa sio ya familia peke yake. Unaingizwa kwenye register ya nchi ili waanze kuleta returns. Kwa hiyo ilifika wakati nililazimika kupay back, kwa sababu nafikiri mmeona zile picha kijijini kule. Nilikuwa nimevaa kaptura ya blue. Zile zilikuwa ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo paka huko tunaenda kusoma nje ya nchi, zote ni fedha za walipa kodi, na namna pekee ya kuzirudisha mojawapo ni hii sasa, ya kuandika vitabu ili watoto wa walipa kodi waweze kuvisoma. Kwa hiyo tunalazimika kupay back. Sio lazima tu pay back directly, lakini kwa njia kama hizi ambazo mara nyingine unaweza kunafanya kazi over and above ile ambayo ulitegemewa kufanya. Hiyo ni sehemu ya kujenga nchi yetu, kwa sababu nchi yetu inahitaji kila aina ya juhudi. Wala usidharau juhudi yako. Kila mtu anaweza kasogeza kidogo, tukaenda tukiwa wengi tutafika mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana wote. Niseme kwamba kukamilika kwa kitabu hiki ni mwendelezo wa juhudi zangu na juhudi za Watanzania walio wengi katika kufanya harakati mbalimbali, kwanza za kujiwezesha kimaisha na pia kufikia mafanikio ambayo walikuwa wanayatarajia. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania wa kawaida na mtoto niliyezaliwa kijijini, ni sehemu tu ya Watanzania na watoto wa nchi hii walio wengi ambao wanaishi maisha ya kawaida na wengine wanaishi maisha magumu sana. Lakini naamini kupitia kitabu hiki kitawapa matumaini, kwa sababu bahati nzuri sana tumezaliwa katika nchi ambayo waasisi wake waliweka misingi mizuri sana. Na hapa nichukue nafasi hii kusifu sana sera za nchi yetu, hasa zilivyowekwa na Mheshimiwa hayati baba wa taifa letu, ambaye aliweka misingi ya kutoa fursa sawa za elimu pamoja na huduma zingine ambazo leo hii zinamwezesha mtoto wa mkulima mdogo sana wa korosho kutoka Tandahimba anaweza kuwa daktari. Leo hii mtoto wa mfugaji ng'ombe kutoka Mbozi anaweza kuwa rubani.
tunaweza tukafikiri ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Nitawapa story ya kusikitisha kwamba kwa sisi ambao tuna umri mkubwa kidogo, nafikiri mwaka 2000 kulitokea msiba kule Idweli, kuna watoto kuna vijana 38 walifariki pale kijijini kwa ajali ya moto. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka ajali ya moto iliua, mafuta yalilipuka, watoto walikuwepo pale na hao vijana walikuwa wanaenda kuchukua mafuta. Leo niseme kwamba wale vijana 38 waliofariki, karibu zaidi ya nusu ya wale walikuwa ndio classmates wangu mimi. Kwa hiyo mnaweza mkaona economic profile ya kile kijiji, kwamba wale vijana 38 waliofariki, mimi nilikuwa ndio nasoma nao na uenda nao ndege pale kijijini na kucheza nao mpira na vitu vingine. Kwa hiyo maisha ya Watanzania tulio wengi ni maisha ya kawaida. Lakini tumaini pekee ambalo lipo ni kwamba kumewekwa mfumo ambapo mtu akifanya kazi kwa bidii na kuwa focused anaweza akafikia lengo lake. Yaani hiyo ni guaranteed. Guaranteed kabisa. Na kusema kweli hakuna urahisi katika kufikia malengo yako. Hicho ni kitu ambacho pia lazima kikubalike, kwamba kuna wakati kunakuwa na changamoto, lakini la msingi ni kwamba uwe umelenga kile ambacho unakitarajia. Tumepita njia ambayo ni rough, lakini tumeweza kufanikiwa kuwepo mahali hapa. Niseme pia kwamba kuna changamoto kubwa sana katika elimu ya biashara katika nchi yetu. Na kama vile ambavyo tunawaona madaktari, kukitokea ajali huwa wanaanza kutoa huduma bila kuombwa. Na sisi pia tunaosoma fani zingine ambazo sio madaktari, kunapoonekana kwamba kuna kitu kinatakiwa kinyoshwe, inatakiwa tuingilie kati. Kwa hiyo baada ya kuona baadhi ya changamoto, kwa mfano maana halisi ya ujasiriamali saizi ni confusion, kiasi kwamba mjasiriamali anahusishwa na mtu anayefanya biashara fumo, na tukaenda mbali zaidi tukasema kuna wajasiriamali wadogo na kuna wajasiriamali wakubwa. Lakini kiuhalisia, kama tungekuwa tunatengeneza rank, basi mjasiriamali anakuwa juu ya watu wote na sio sasa inavyoonekana yeye ni mtu wa chini. Na kiukweli mfanyabiashara, unaweza kukutana na mfanyabiashara asiye mjasiriamali. Hiyo ni another fact. Halafu ujasiriamali hauko katika kufanya biashara pekee. Mjasiriamali ana tabia zake, na ujasiriamali ni tabia. Ujasiriamali ni tabia, sio tukio. Kwa hiyo ukutana na mtu akasema nilienda pale nikapiga ujasiriamali nikaondoka, sio tukio, ni ujasiriamali ni tabia. Na kwa maana hiyo hakuna mjasiriamali mdogo wala mkubwa, ila kuna wafanyabiashara wadogo na wakubwa, au kuna biashara ndogo na kubwa, lakini mjasiriamali ni mjasiriamali. Na katika kufanya hivyo ni lazima tuondoke na maana sahihi ya ujasiriamali, kwa sababu hii term entrepreneurship sio term ya Tanzania. Ni global, is a global term. Kwa hiyo mtoto wetu, mwanafunzi wetu akitoka hapa akifika Afrika Kusini, akimsikia rais wa Afrika Kusini anasema we want to grow an entrepreneurial economy, asiwe yeye anatafsiri
kwa tafsiri yetu sisi ya kwamba tunataka kujenga uchumi wa kijasiriamali ule sasa wa kufukuzwa na mgambo. Si ndio? Yaani tunataka that level kwa sababu tukilipoteza hili neno tukaliharibu tutapoteza miaka mingine kutengeneza neno lingine linalofanana na entrepreneurship. Sasa hiyo miaka tutakuwa tunapoteza miaka kila siku. Kwanza kudefine maneno mapya. Tulihifadhi hili neno ujasiriamali. Tukitaka kumrifaa mtu kwa jina lake sahihi kama ni mchuuzi. Mchuuzi kuna neno zuri tu. Tuseme mchuuzi. Huyu mchuuzi maana yake ni kununua kitu kwa bei ndogo unakiuza kwa bei kubwa. Kwa hiyo mtu anayeuza socks barabarani au anayeuza glass tumuite tu mchuuzi. Mjasiriamali ni lazima aweze kucoordinate zile factors of production. Capital, land, people. Na awe tayari kuchukua kiasi fulani cha hasara. Calculated risk. Ili kufikia malengo ya kutengeneza faida ya kifedha kwake yeye mwenyewe au faida ya kijamii. Kwa maana hiyo ujasiriamali sio lazima utengeneze faida ya kifedha. Inaweza kuwa faida ya kijamii. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika ya umma 400. Lengo lake mtakubaliana na mimi halikuwa kutengeneza faida yake. Ilikuwa ni kutengeneza faida ya jamii. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni political entrepreneur. Tumeeleza zaidi katika kitabu ufafanuzi wa terms mbalimbali, lakini itoshe tu kwamba tunatakiwa kwenda na perspective sahihi ya ujasiriamali. Nidhamu ya fedha imeongelewa sana, lakini nisisitize vitu viwili tu au vitatu, kwamba kwa lugha yetu sasa ya Kiswahili kwamba niseme fedha za biashara ni fedha za biashara. Na fedha zako ni fedha zako. Kuna tofauti kubwa sana kati ya wewe na biashara yako. Na wanasheria huwa wanatusaidia sana pale BRELA wakitengeneza kampuni ikaitwa Vodacom. Ile Vodacom kisheria ni mtu. Ni mtu. Kwa hiyo ukichukua pesa zake ingekuwa inasema kwa nini unachukua pesa zangu? Ni legal person, ndio maana unaweza kushtaki na inaweza ikakushtaki wewe pia. Ni legal person. Kwa hiyo the moment unaingiza fedha kwenye biashara zile pesa zinakuwa za biashara. Ukitaka kuchukua pesa pale ndani ujilipe mshahara. Ujilipe mshahara kwa mfumo unaoeleweka baada ya kufanya kazi. Hiyo inaweza kuwa ngumu lakini ni muhimu. Ni kujipa discipline. Ndio maana wakati ule tumeona nilipokuwa naweka shilingi 100 msingi mkubwa ulikuwa ni ule kwamba fedha za biashara zilikuwa ni fedha za biashara. Umuhimu wa kuweka akiba ni kitu kinachoeleweka sana. Na tumezoea sana kwamba akiba, kuna formula ambayo watu naitumia sana kwamba akiba inapatikana kwa kuchukua kipato kutoa matumizi ndio unapata akiba. Si ndio? Lakini leo nataka tuibadilisha ile formula. Kwamba akiba haiwezi ikasubiri ubakize. Inatakiwa ile akiba, kwa sababu akiba ile ndio wewe, kwamba unajilipa kwanza. Wewe unajilipa kwanza. Kwa hiyo inatakiwa ipewe kipaumbele. Unatakiwa mapato yako yale utoe akiba kwanza, alafu kinachobaki ndio utumie. Hiyo formula, si ile formula, unahamisha ile akiba tu position yake, na kwa kufanya hivyo unakuwa unajilipa wewe kwanza.
Na kwa kufanya hivyo utaweka hela nyingi zaidi kuliko utakazotumia. Kwa sababu wakati ule mimi kama nilikuwa napata labda shilingi 110, ningekuwa nasema akiba ni sawasawa na mapato kutoa matumizi, ningetumia sehemu kubwa na kuweka shilingi 10. Na ingechukua muda mrefu. Kwa hiyo the same can apply hata kwenye mapato yetu na kwenye biashara tunazofanya. Mengi yameongelewa mheshimiwa mgeni rasmi, na nafikiri kitabu pia kwa vile kila mtu atapata kopi tutaweza kukisoma na kujua content yake kwa fasaha zaidi. Nichukue nafasi hii nikimalizia niwashukuru tena sana kwa muda wenu, na nikushukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa muda wako pamoja na moyo wako wa upendo wa kuweza kufika hapa kuweza kujumuika nasi. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Na mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niweze kukukaribisha kwa ajili ya kuzindua kitabu, kwa ajili ya hotuba yako na kuzindua kitabu. Asante. Dr. Fred Msemwa pamoja na familia, wakurugenzi, watendaji wa mashirika mbalimbali ambao wamealikwa kiwemo wakurugenzi wetu wa wakuu wa benki zetu mbili akiwemo rafiki yangu Dumaji Sekela na mkurugenzi mtendaji wa TPB. Furahi pia kumuona Dr. Ali mwenyekiti wetu wa bodi na wote ambao wamealikwa. Nimefurahi kuona bodi ya DAWASA wapo hapa sababu ikiwa katibu mkuu za ramati. Lakini nimefurahi pia kuona mgenzi wetu wa GS pale na the review of the book ambayo amereview vizuri sana. Wow. Na pia lakini nimefurahi kuona marafiki zangu wa miaka mingi, mabibi na mabwana. Kwanza nichukue nafasi hii binafsi, sikupaswa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii kwa sababu tulidiscuss sana na Fred kuhusu kuzindua kitabu hiki, na mimi nilipokisoma nikamwambia ni muhimu sana tuorganize session ya kuzindua. Sasa immediately akaniomba niwe mgeni rasmi, kama wewe unajua mimi siwezi kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yako kwa sababu shughuli yako ni shughuli yangu, nitakuwaje niwe mgeni rasmi? Kwa hivyo ndio tukakubaliana kwamba tumwalike mheshimiwa Geoffrey Mwambe, waziri wetu wa uwekezaji, sio waziri mkuu. Bahati nzuri sio mbaya kwa kweli, amesafiri yupo nchini Egypt kwa safari za kikazi. Kwa hivyo akaniomba bwana profesa, hakuna namna, inabidi tu ubebe majukumu yote, iwe shughuli yako, lakini at the same time usimame kwa niaba yangu sasa katika nafasi hiyo ya ugeni. Tunamwakilisha mheshimiwa Geoffrey Mwambe. Mimi ningekuja hivi hata kama nisikuwa mgeni rasmi. Na pili ni waombe msamaha kwa kuchelewa sana, kwa sababu nimeamka leo nilikuwa na ratiba kadha kadha, lakini wakati nakuja kwenye event hii ikabidi nigeuze nielekee sehemu ya kupima COVID, sababu nimepata safari ya ghafla kesho, nabidi nisafiri. Sasa na kusafiri nikaambiwa kesho safari lazima ipo, kwa hivyo ilibidi saa hiyo msaidizi wangu aanze kuorganize taratibu za kupima COVID. Kwa hiyo nikiwa njiani kuja huku tukageuza kutafuta sehemu ya kupima COVID, unajua ni mchakato kidogo hiyo. Kwa hiyo nimetoka kwenye kupima kuingizwa vile vitu kwenye pua ili kesho niweze kusafiri kwenye safari muhimu sana ya kiserikali. Kwa hiyo mtanisamehe kwa sababu hiyo. Na hata wenzangu nimewa hold hapo na mkutano na watu wa CTI Serena Hotel. Kwa hiyo ratiba yenyewe kidogo imevurugika, nitaomba msamaha. Kwa hivyo mtaniruhusu nikimaliza hapa immediately niweze kukimbia kwa ajili ya wenzetu ambao wananisubiri sana. Niseme mambo machache sana. Moja, vitabu vipo huwa vinaandikwa. Vina vitabu vya aina mbili basically. Kuna vitabu ambavyo vitabu tunaita tamthilia
basically ni hadithi ya uongo. Mtu anatunga uongo kwamba nilimwahi kuoa kana hajawahi kuoa. Anaandika kitabu. Na vinyo ni vizuri. Watu wanasoma entertain. Na vina message ndani yake. Mimi binafsi sisomagi. Vinaitwa non-fiction. Not fiction books. Mimi binafsi I don't read fiction books. Mimi nasoma only non-fiction. Lakini of course duniani kuna watu ambao hawasomi kabisa non-fiction books. They only read fiction books. Na kuna siku moja nimewahi kuwatania marafiki, nikamwambia unajua kwa Afrika sisi we don't have time. We don't have luxury to be reading fiction books. Kwa sababu we still have too much to do. Huko wenzetu walishamaliza kwa wanasoma kitabu cha aina ya pili. Kitabu ambacho kinaeleza kidogo maisha ya Fred, lakini pia academic kwa maana kwamba kinatoa somo kuhusu biashara, kuhusu usimamizi wa biashara na fedha. Ambapo ni somo lakini lugha iliyoandikwa ni lugha ya kawaida. Sio kwa sababu ni Kiswahili. Hata kama ingekuwa ni Kiingereza, kama madam unajua tu Kiingereza ukisoma unaelewa. Na unaweza kuchukua saa hiyo hiyo ukaanza kuapply. Kwa ni practical book ambayo inakufundisha katika hali ya maisha. Kwa ni kitabu kizuri sana ambacho tunapaswa kusoma. Na sisi wa Wizara ya Viwanda na Biashara yote ni muhimu. Lakini changamoto kubwa sana kwa sasa katika biashara katika Tanzania. Zipo nyingi changamoto lakini moja wapo kubwa ni mambo mawili. Moja, we have too many informal businesses. Yaani kwa kweli biashara zetu nyingi ni zile ambazo haziingii katika uchumi wa nchi. Kwa hivyo hata ukikalculate hiyo mnaita GDP, wale huwapati. Huwa hawaingii. Nilikuwa nasoma report moja ya FSDT few days ago. Wanakadiria kwamba kuna about 3.7 enterprises katika Tanzania hii. Lakini only 4%, only 4% katika hizo ndio zipo katika zimesajiliwa kwa maana katika mrengo maalum. Kwa hiyo maana 96 hatuzipati. Hatuzipati kwa sababu hiyo maana yake huwezi kuzicapture kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo tukipiga Mheshimiwa Waziri wa Fedha anapotoa taarifa mipango hali ya uchumi wa nchi, wale huwezi kuona. Huwezi kuona wala utaona kwenye budget, lakini wapo. Ni sehemu kubwa ya maisha yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuhamasisha kuformalize biashara hizo, kuzifanya hizo rasmi. Na kwenye kitabu cha Fred ipo, and then chapter number 3. Ile sura ya 3 inazungumzia aina na miundo ya biashara. Na mimi naeleza vizuri sana namna ya kufanya biashara yako iwe rasmi, na kwa nini biashara rasmi ni muhimu, unatumia miundo gani, namna kusajili kampuni, namna kuiendesha. It's a lovely chapter. Ni chapter nzuri sana ambayo wale ambao alikuwa anaitwa wajasiriamali ambao ametufundisha vizuri hapa. Mara kata mimi mwenyewe nataka mjasiriamali. Wow. Na ujasiriamali wa kisiasa pia ni ujasiriamali. Kwa sababu ujasiriamali una element mbili tu. Uwe na uwezo wa risk taker. Na uwezo kama wanasiasa bila kuwa risk taker. Wewe unafanya mchezo mtu anaacha katibu kwa anakwenda kugombea ubunge, unafikiri ni mchezo? Ni risk taking hii. Well, risk taker lazima iwe. Lakini unaona pale kuna neno ujasiriamali. Maana kuna aspect ya ujasiri. Ndiyo. Lazima uwe jasiri ili utengeneze mali. Wow. Utapataje mali kwa ujasiri sasa? Kwa dana nikuweza vizuri. Ametoleta vizuri sana hiyo you know aspect ya ujasiriamali. Sisi kwa sababu neno la Kiswahili tunachukulia mzaha. Lakini kumbe ni terminolojia muhimu sana kama ambavyo ameleta kwenye kwenye kitabu chake. Kwa hiyo tunashukuru kwa mafunzo hayo. Nimemfahamu Fred miaka mingi kidogo, miaka mingi. Mimi Fred na Nehemia. Sisi tumeanza urafiki siku nyingi tukiwa chuo kikuu. Na wakati mwingine kwenye maisha you end up where you started. Yeah. Sababu hawa wenzangu na sisi kwani tulikuwa marafiki kwa sababu tulianza mambo tofauti kidogo. Hawa wenzangu walianza mambo ya biashara. Hii ya kuuza vitu ambavyo mimi siwezi. Ndio sasa hivi baada ya kuwa waziri wa viwanda na biashara nimefungua shamba la alizeti. Sasa nikamwambia mke wangu utakuwa waziri wa biashara afu na biashara. Kwa hiyo tuanzishe biashara. Lakini kwa kweli hawa Nehemia tupo naye chuo kikuu hapo. Ameshanua pikipiki. Amenua viwanja. Mimi nafanya harakati za kisiasa. Kwa hiyo where we started we have ended where we started. Wenzangu wamekuwa wafanya biashara wakubwa, mimi nimeshakuwa mwanasiasa. Mbunge tu wa Ubungwa. Unaona? Kwa hiyo lakini kwa kweli ni watu ambao tumeishi pamoja. Kisoma kitabu cha Fred it reminds me of our days.
wakati anamchumbia Faraja, anamchumbia Prosista mke wangu, Nehemia anamchumbia Mese. Tunabadilishana mawazo. Hapa tupo psycho hapa. Joshua, tumetoka mbali bwana. Mambo mazito haya. Tunajadiliana pale. Sema hebu kitu, hebu twende. Nehemia anza. Nehemia kaoa, mimi nikawa best man wake kwenye ile inaitwa nini? Engagement. Baadaye Fred akafuatia. Fred tukamwambia, ah, huyu bwana hapa hapo sahihi, twende kabisa. Sasa sahizi wako 20 years. Na mimi nikamua pro system mke wangu hayupo hapa na sisi mwaka kesho wa 20 years. Kwa mwaka jana tume celebrate miaka 20 ya Nehemia. Sasa na mimi mwaka kesho miaka 20. Kwa hivyo this has been more than a friendship. Miaka mingi na nini. Kwa hivyo I'm so happy kwamba ndio maana unaweza kuelewa kwa nini nisingeweza kukubali kuwa mgeni rasmi. It is not possible. It is not possible. No matter hata sina speech, I just came like this. Kawaida waziri anaendelea speech. Mimi nikamwambia huwezi kuanza speech kwenye event ya Fred. Yeah. Hii inaenda tu kama nilivyo natural tunapiga maneno. Ndio maana tunaondoka. is a moment of celebration. Furaha sana kwa sababu kuandika kitabu ni kazi ngumu. Mimi ni professor. Lakini kuandika kitabu is a very difficult task. It's not easy. Inabidi ukae, ufikirie, uwe na nidhamu. Na kitu kimoja ambacho Fred amejaliwa duniani, ana nidhamu sana. Ya kila jambo. Nidhamu sana, matumizi ya muda wake, matumizi ya fedha. Kwa hiyo, you can understand kwa nini aliweza kuandika kitabu. Kwa hiyo, vijana wetu ambao wanakuwa, kama wanatafuta role model, you have Fred. So Fred is everything. Yes. He does business. He's very good academically. He has a lovely family. Sasa utampata wapi? Ni mzee wa kanisa. Kwa mimi kuna mambo mengine ameniacha mbali sana. Kwa hiyo ni mzee wa kanisa na wachungaji walikuja hapa na wazee wa kanisa hapa. Kwa hivyo mambo haya unaishi vizuri duniani hapa. Unauona utukufu wa Mungu ukiwa bado uko hapa. Nimalizie tu kwa kushukuru na kwa kweli to recommend this book very highly. Asante. Na ndio maana mwanzo kana discuss ngapi kwa nini tusifanyie kwenye an educational setting. CB au University of Dar es Salaam au IFM wherever. Ili lakini baadaye of course tutaona hapa panafaa tu. Lakini kwa kweli ni kitabu ambacho moja kitawafaa sana watu ambao wanafanya biashara na wanaoanza biashara. Hiyo ni muhimu na inatufundisha kwamba ukisoma kile kitabu you realize wakati mwingine tunarahisisha biashara. Unadhani kufanya biashara ni kuwa na hela tu. Hapana, kitabu kinakwambia kwamba biashara is a science. Like any other science. Lazima uifanye kisayansi. Vinginevyo utakuwa unafanya ushirikina na itakufa haraka sana. Kwa hiyo kitabu hiki kwa kweli hata mimi nilipochukua nikampa mke wangu. Mke wangu naye anaanzisha biashara. Huko wapi sijui kule Kiluvia. Ndio nikamwambia sasa kitabu hiki soma hatua kwa hatua ufuatilie. Ukishindwa mpigie Fred simu ili akuelekeze. Kwa hiyo it is highly recommendable kwa watu wote ambao wanaanza na wanaofanya biashara. Itakusaidia biashara zako ziendelee. Lakini pili ni kwa practitioners. Practitioners wale watu ambao sisi sasa. Sisi ambao ni wasimamizi wa biashara. Inakupa baadhi ya misingi ya kusimamia biashara katika ngazi zote ikiwemo katika nchi. Kwa hivyo ukiangalia sana misingi ya kusajili kampuni, kuendesha kampuni, nikisoma naangalia kwenye sheria zangu za BRELA. Kwa hivyo kama kuna weakness, kwa sababu inakupa principle, kwa unaangalia ile principle, ile sheria zetu sera zinaendana, so can use it to kurekebisha sheria zetu na sera zetu katika mambo haya ya usajili wa kampuni. Kwa hiyo ni kitabu muhimu. Lakini tatu ni kwa watu ambao wapo katika taasisi za elimu. Wanafunzi wanaosoma maeneo mbalimbali ya biashara, fedha na kadhalika. Lakini pia walimu ambao wanafundisha katika taasisi zetu mbalimbali. Na leo sasa hivi somo la ujasiriamali linafundishwa katika ngazi mbalimbali, lakini katika vyuo vikuu ni kitabu ambacho ni muhimu. Na bahati nzuri ameandika
kitabu hiki kwa Kiswahili. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Kisingizio hili but you can read na kukitumia. Kwa hivyo mimi ni sijajua utaratibu lakini naamini tabia haitakuwa kubwa. Wakinunue, wakitumie, ameongeza thamani kubwa sana katika swala zima la biashara za Tanzania. Baada ya kusema hayo, ninashukuru tena kwa mwaliko wenu na kwa kunipa heshima kubwa ya kuweza kuzungumza nanyi na kushuhudia tukio hili. Sasa niko tayari kukizindua rasmi kitabu hiki na kuanza kukisoma. Mungu awabariki sana. Asante. Asante. Jamani, tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, Comrade Professor kwa speech nzuri. Na nimkaribishe ndugu yangu Charles Nduku, naomba meza kuu tuwasumbue tu mweze kusimama. Tutaenda katika zoezi zima kwa sababu ya muda wetu ya kuweza kumkabidhi kitabu, alafu atapewa mkasi. Na niombe wale ushers ambao wamebeba vitabu waende hapo mbele pia kwa ajili ya kupata group photo vizuri na kuhakikisha kitabu chetu hichi kimeweza kuzinduliwa. Naomba Charles Nduku uweze kumwelekeza mheshimiwa. Sawa, tunaomba mheshimiwa nyanyue kitabu vizuri alafu kikate, na wakati anakata makofi tafadhali ongeza makofi yako ya kutosha. Ongeza tena makofi. Asante sana. Tunashukuru, na kama ilivyosemekana kwamba kitabu hichi bei yake ni rahisi sana, shilingi 15,000 tu, na kipo hapo nje. Kwa hiyo yeyote ambaye yupo huko ndani hakikishe anapata kopi yake. Wakati huu niombe mheshimiwa uweze kukaa kwa dakika moja kwa ruhusa yako. Nikaribishe familia ya Dr. Freddy, tafadhali iweze kuja hapa mbele. Lakini niwakaribishe sponsors wetu waweze kuja hapa mbele tuweze kupata group photo, alafu baada ya hapo tutamruhusu mheshimiwa waziri aweze sasa tutaratibu kuanzisha hii ngoja nikiwaambia vitabu vizuri wapi. Mbona kuna wanafunzi hapa? IFM. Naomba wanafunzi mmoja wa kike wa IFM nije nikuwe kitabu. Hamna IFM? Okay. You did. You see wanafunzi wa best wa sababu. Hai, jo. Kikapu cha hiyo ba. Na vitabu na watu wanne hapa. Sasa kitabu kingine tutamwomba ni kitu wa sera tu recommend ni nulia nani. Na I have pick up tab. Money for focus. So you choose. Business college. Business college CB. Sasa wale chuo changu na unia viwili. Aje hapo. Wanafunzi wa hiyo CB. I have friends from the church and we. Yes. Ah, that's it. That's it. Very good. What about you? I love you. What? Thank you. What? What about you? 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 Kia katika chumba hichi tutakuwa na permanent business relationship ambazo zitatupeleka mpaka siku ambayo tunaondoka katika dunia hii kuitengenezea nchi yetu faida. Kwa kusema hayo, naomba tuweze kusimama, naomba tupige makofi wakati mheshimiwa waziri pamoja na jopo zima wanamsindikiza, alafu baadaye tutarudi na usiondoke, kuna vitabu tutakuwa tukiuza hapa na tutakuja kufanya winding off ya kitu ambacho tunacho. Ongeza makofi tafadhali wakati mheshimiwa waziri.
Naomba zoezi la vitabu liendelee tafadhali. Tutakuwa na picha za kupiga hapa na meza kuu ikirudi. Bado tuna wakurugenzi wa benki mbalimbali. Mheshimiwa waziri, tumeruhusu waweze kutoka, lakini bado tuna watu wakubwa, watu wapo hapa. Kwa hiyo tafadhali msiondoke na hakikisha kwamba tunapata vitabu vizuri. Niombe wale ashes ambao wapo na vitabu waangalie watu ambao wamenyosha mkono. Kama unahitaji vitabu, nyosha tu mkono. Shilingi 15,000 kwa ununuaji wa vitabu. Na kwa heshima ile ile, baada ya mgeni rasmi kuondoka, niweze kumwomba ndugu yangu, kaka yangu, rafiki wetu, benki that you listen, benki inayomsikiliza na kumjali mteja, benki ya CRDB, baba karibu uweze kuzungumza. Tunajua ni taasisi yenye branch nyingi, ni taasisi ambayo ina wafanyakazi wa kutosha. Utuambie moja ya mabenki filosofi yao ni kuweza kutengeneza assets na kukaa na wafanyakazi muda mrefu. Kwa hiyo natamani sana utuambie kama CRDB na wewe binafsi kwenye kitabu hichi utaweza kukinunua au kuwanunulia staff kwa kiasi gani. Karibu sana mheshimiwa. Mama analipa kesha.
na mwasimu kabla aweze kufika kwa mama mama mruhusiwa baada ya hapo kwenda kupata interview. Wakati huu kwa heshima kubwa kabisa nimemwona ndugu yangu na rafiki yangu lakini pia ndugu yangu James Mwangamba. Natambua uwepo wako ni ndugu yangu, karibu sana. Uweze kusema kitu kuhusu, unajua waandishi wanasema kings, welcome kings, uweze kusema tamko ya kununua kitabu hiki. Karibu sana James. Makofi kwa kitabu hiki wakati anakuja. Tunaoga, tunakunywa
maji tunaendelea kuishi. Habari za mchana. Ni mshukuru bosi wangu Dr. Fred, ni board member wetu. Sisi kama DAWASA tutakusapoti. Kwanza tutanunua 10, mimi kama katibu wa board tutanunua 10 kwa ajili ya board members wetu, na tutanunua vingine. Tuna mikoa kama 22 ambayo ndio inahudumia kibiashara, na tunaona kwamba kutokana na kitabu hichi tunaweza tukaboresha pia huduma zetu na pia tukaboresha makusanyo yetu. Kwa hiyo tutanunua vitabu vingine kama 30. Yeah, God bless you DAWASA. Tunaendelea kufanya vizuri. Niwakaribishe sponsors wetu na business partners, kwa maana ya banks ambazo zimefanya kazi na sisi. Wametufanyia sponsorship, lakini bado tunaendelea kutunga mkono. Niwakaribishe NBC waje kutoa tamko, lakini baadaye watu wa KCB waweze kuja kutoa tamko. Karibuni NBC kwa makofi kwa mzee wangu, waweze kuniangusha wamekula suti moja safi. Tai imekaa sawa na NBC bwana. Karibu sana. Becoming a blessing to the society.
Wakati huu pia niwakaribishe mkurugenzi wa BMF popote alipo, tafadhali aweze kuja aweze kutubariki na kuweza kutoa tamko. Karibu sana. Yes. Wow. Tumsindikize kwa makofi kidogo. So BMF. CEO wa CBRT. Nimeandikwa moja, okay.
nimesoma kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo naomba ni rudishi ni CCBRT, right? Samahani. Habari za saizi jamani. Huyu mwezeshaji inabidi kwanza apigwe faini. Kwanza alianza na jina la budget. Alafu sasa hivi amekuja sisi CCBRT. Ona nani inabidi leo utoe tamko. Tunakubaliana jamani? Ndio. Eh, asante. Unatuachaje achaje kwa kwanza? Sasa. Ah, itakuja. Na wewe tukuongoze. Nashukuru sana. Mimi ninapokea nyingi. Ya usinyo ni moja, lakini Fredi ni rafiki yangu, lakini Fredi ni mzee wa kanisa mwenzangu. Mimi ni katibu katika baraza la wazee wa kanisa Tanzania Front. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia Fred, tumefurahi sana. Na mimi nimeshanunua kopi kadhaa, lakini nitaongeza kopi 20 kwa watu ambao nawafahamu tena, pamoja na wakuu wa idara mbalimbali za taasisi. Asante sana. God bless you. Zio kanisa, Mungu akubariki sana. Ongeza makofi. Jamani, sijitetei lakini nimepewa karatasi imeandikwa hivyo. Inawezekana vifupisho likawa tofauti, lakini tunamshukuru Mungu hakuna linaloharibika. Mimi sema kwangu sio adhabu kununua kitabu hapa, kwa sababu tuna vijana ambao nawafanyia mentorship. Tuna vijana ambao tumesema wapo wawili ambao nawaita sales champion. Kwa naomba natoa cash kwa vijana wangu wawili. Lakini pia namnunulia mrembo mke wangu mtoto wa kichanga kitabu kimoja, na nitamnunulia Archbishop wangu, kwa sababu hii is a business minded person, kitabu kimoja, na mama Archbishop kitabu kimoja. Fanyeni hesabu hapo ndio kuchukua. Wakati huu kama kuna wale watu watano kabla sijafunga, karibu. Kwanza napenda kumpongeza dokta. Mimi ni dokta wangu, ni mentor wangu, lakini pia ni council member mwenzangu. Mimi na loko mbili nimekuja hapa ili aweze kunisaidia. Asante. Yes, very good. Very good.
Fred ni rafiki yangu sana, nimetoka pale na kuja inspire kama sasa hivi. Nafikiri zamani kwa nini si alikuwa hajaruhusia mambo ya kwa nyumba pia na kwa kweli alikuwa ni inspire kwa kuchukua vitabu 10 kutawala yesa kwa kusi. Hebu tu support hizi issues. Asante. Asante, asante sana. Wageni waliko wa mabibi na mabwana, nimewashukuru sana. Habari ya mchana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Dennis Simon, natokea Fanico Microfinance Limited. Nitanunua vitabu 6, kimoja nishajinunua, lakini hii itakuwa zawadi kwa ajili ya senior management ya Fanico Microfinance, lakini pia kwa ajili ya familia yangu. Lakini pia nimefly leo, nimekutana na MC Katongo. MC Katongo mimi nimesoma naye Mzumbe Secondary School, Ulevo, mwaka 2013, lakini mimi nilikaa miaka 6 pale. Lakini pia na fly pia kuona Joel na Nauka. Joel na Nauka pia ni trainer wa kampuni yetu. Kwa hiyo na fly pia kuona physical baadhi ya wageni hapa. Majidi Msekela ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia toka akiwa NMB na sasa hivi yuko CRDB, lakini pia ni mtu ambaye ni na hisa zangu pale hata kama ni chache, lakini nimeweza hapa. Bora shukrani. Thank you brother. It has been an honor. Tumefurahi miaka mingi. Now. Kwa majina naitwa Shaban Sheman Mwembe. Mimi ni fundi umeme wa magari. Ya Veta Pwani Kibaha. Baada ya kusikia kwamba kuna uzinduzi wa kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha, unaweza kushangaa fundi umeme anafanya nini huko. Katika kazi zetu za umeme pia huwa tunafanya biashara, na maana kuna mazungumzo baina ya wewe fundi na bosi wako. Kwa hivyo nimekuja hapa imani niweze kujifunza, lakini changamoto ni kwamba nitamani nipate kitabu hata kimoja, lakini mfuko mtumbo ndio pale mpaka mfukoni. Nikipata hata kimoja nitukulie kitabu. Ugeni sio serikali. Amen. Malize. Au kwa baadhi ya chama binafsi kwanza kabisa nimependa kusema kimoja kwamba wanasema elimu haina mwisho. Nikimaanisha kwamba kwa mimi na mzee wangu sababu ninamfahamu na kufahamu. Na kwa mchana nasikia. Na namjua. Nilipokuwa niko shule ambayo ina familia ya Adam Secondary School. Ni basi kashema ni ana ya kanunua vile. Kwa moja kwa nitakuwa ya shule. Sasa baada ya kupata hizo habari kwamba kuna uzinduzi wa kitabu, nikawa mimi kwenye elimu haina mwisho, bila tena kusoma huko, naenda kumfundisha hadi kwenye maisha ya duniani. Kama unaona leo hii tena nachukua kitabu kwa ajili ya kujifunza juu ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo nimeshika vitabu viwili na mama wangu pale, alafu naongezea vitabu vitatu tena kwa ajili ya wadogo zangu ambao wanaendelea kuja kitabu. Kwamba mama kavunja ukimi. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa heshima kubwa kabisa naomba tumalize na mama. Mama anasema lazima aweze kuzungumza. Mama karibu sana. God bless you. Habari zenu? Mimi naitwa Shura Dadi, ni staff kutoka CRDB Bank. Mnapofika miaka 62 hapa mnaponiona, mimi ni mjasiriamali, tunafunguke mashamba ya chai ya kila aina. Kwa hiyo karibuni sana, na hiyo kwa kitabu mkitano kwa hiyo wajasiriamali mzangu. Kuna pisho kwa laivizi ya bada hiyo kosa. Zamani sera jibili baka unatunza watu na mnaye. Asante, ndugu wageni walikwa, naweza kuu, kabla hatujaenda mwishoni kabisa, kuna zoezi nzuri ambalo mtakaribisha mwenzangu Charles Duko aweze kuendelea nao. Atatoa mwongozo la kuweza kuwapatia appreciation baadhi ya watu ambao tunaamini
Shukrani.
alitaja kila mtu kwa mafungu, kwa makundi. Na unaona njia yake aliyopita. Mabenki alianza na NBC, Sanlam, KCB Bank, kampuni ya Jason of Course ilikuwepo, taasisi ya mazingira, Asha Zolwango walioshiriki, marafiki zake wa karibu, mwenyekiti wa bodi ya CRDB, bodi ya CRDB, DAWASA, Tanzania Front ambapo ni mzee wa kanisa, kwa hiyo nilipita mambo makubwa huko kiroho. Kwa hiyo mimi nilikuwa balance. Yaani kubalance ndio utai. Kiendo pande moja unatoka kwenye leo. Kwa hiyo bado tunaona maisha makubwa sana ya huyu kaka ambaye kwetu ni kama zawadi kwenye taifa hili. Amen. Kwa hiyo tunapokokotoa tukajikokotoa tutokee sawa sawa. Maana tunakuibia sasa. Na Agape Secondary ambao pia ni zaidi ya 1,100 wamefundisha. Wametoka mikononi mwa FM na Long Fellows wako ambao mbalimbali wamerecognize. Na watu wengine ambao pengine sikuweza kucapture vizuri wakati nazungumza. Maana huko nasikiliza na mimi naelewa niweze kuzungumza. Lakini documentary yake ni sana kubwa sana la maisha. Kubwa kuliko ambapo unaweza ukasoma darasani. Kwa mimi nafikiri kwamba tunamuita professor. Kashangu kwa daktari wangu kwa kwa hiyo hii tunatoka na resolution ilikuwa kwa anaitwa Professor nani? Right. Wow. Hey. Mimi najiuliza miaka 14 kama niweza kununua nyumba kwa chumbareni yani sikuweza. Hayo mazingira kwanza sikuwa nayo kabisa. Na bibi yangu alipokuwa ni mfugaji, maana alikuwa anafuga mbuzi na sisi. Yaani tuko so in love that extent kwamba yani cannot see the world. Lakini hawa jamani entrepreneurs of families ambazo na kuwapa watoto nafasi ya kujifunza. Na haya makabila yapo. Watu huko Mbeya Mbeya Iringa, Moshi Moshi wapi? Yaani wako. Actually wanaishi maisha. Kwa hiyo friend na maana wao ulikuwa una bahati umezaliwa katika entrepreneurial culture. Ambayo sasa imekupa nafasi ya kuwa tofauti na sisi. Sasa hizi ndio vitu tufunze. Kwa hiyo mimi nafikiri documentary iwe si unaweza ukaicustomize vipi kwa sababu tukaelewesha kwenye ma Facebook na tukaishare. Kwa sababu it's a very unique story ambayo mtu uko na makina leo na ngoja unanunua yani katika mazingira ya bibi yangu mimi hata siwezi. Yaani sio kitu cha kawaida kwa kweli. Lakini kingine ambacho nimekiona katika hii Queen Forum ni namna ambapo kwa Tanzania tunachukaji za vya watu ambao wamejificha huko kimya. Hii ni nchi iliyokuwa na zawadi za ajabu. Na wengi wapo wa namna ya pekee ambao tunawaita unsung heroes. Mashujaa wasiosikika. Kwa hiyo mashujaa hawa waandike vitabu ili watoke tuwaone tujifunze kwao. Tuwe kama Wamarekani. Marekani akifanya kitu tu ametoka. Ameandika amefanya na kampeni ya marketing dunia nzima. We start selling our country. Hasa individuals. Na sisi kwa the best nation. Kwa dunia mia. Sio ya uchuuzi na pia ni msingi ambaye ni kuarusha kwa
ya Kiislamu kufanya business extensions. Kwa hiyo karibuni sana kwa huduma zote hizi, na nitafurahi kufanya kazi kwa kitu kingine mwishoni, na tunataka tupate fursa ya kupiga picha. Na kabla ya kupiga picha tutaenda kwa mafungo, kwa hiyo tutakuwa tukotaja wakati huu. Kabla tujaenda katika zoezi la picha, niweze kumkaribisha Given Artwork Design popote alipo, tafadhali ume mkono aweze kusogea hapa, njoo kabisa uweze kupata commission yako. Jamani, katika watu ambao wamesponsor na kuhakikisha artwork zote huko ndani zimeweza kufanywa print, ni kijana huyu ambaye ameweza kufanya. Makofi mengi kwake. Nakupa nafasi ya kuweza kupiga picha na mgeni rasmi. Charles, nisaidie meza huu iweze kusogea hapo mbele. Asante sana. Tunaweza tukarudi. Nikaribishe kipande hichi ambacho yupo mheshimiwa mwenyekiti tafadhali na timu yake, na karibuni. Karibuni.
naweza kuwa tunaweza tuka rudi kwenye kitu.